lehi nasuduhi bawa lema na utakatifu wako wale uliowachagua hata kabla msingi wa ulimwengu uliowekwa wako mbele zako Bwana na Baba wanasema wakiwa tayari ili Baba useme nao Baba wawema katika ibada yetu kuu. Sema na nafsi wako na mwili wetu, sema na hatua zetu, sema na Baba vidambi vyetu, sema na maisha yetu Baba. Useme Baba wa rehema na anga, nchi na makusanyiko ya maji. Sema na wakuu wote Baba wa nchi na wakuu Baba wa anga, nchi na makusanyiko ya maji. Baba, neno lako lipite kiroho na kimwili. Tunahitaji hilo neno kwa ajili ya uponyaji wetu, taji neno kwa ajili ya uponyaji wa watoto wetu, taji neno kuponya familia zetu, taji neno kuponya taifa letu. Baba, tunazidi kuleta kwako rais wetu Baba wa rehema, Mama Samia Suluhu. Baba, kwanza mpe afya njema, na ya pili Jehova, mpe hekima na maarifa na washauri wazuri Bwana watakayeweza Baba wa rehema kumshauri vyema, na Baba akiongoza Baba nchi vizuri. Baba, walinde na viongozi wote, na Baba ulinde taifa letu na magonjwa yote yanayotubishwa kutoka Baba kuzini. Neno lako lipite Baba na kuleta ukombozi katika taifa letu na mataifa yote. Bwana, unaendelea kusema nasi Bwana juu ya msamaha, ni fumbo kubwa sana Baba wa rehema, msamaha. Na Baba, imekuwa fumbo kwa wengi, maana si rahisi kuielewa Baba wa rehema fumbo hilo Baba, lakini tueleweshe Bwana, tuwezeshe Bwana hata kwa kutungia Baba moyo Baba wa nyama, ili kupata Baba wa rehema kwa na moyo wa msamaha. Ninatukuza jina lako kwa ajili ya Baba kupenda ulimwengu hata kamleta mwana wa pekee ili kawepo Baba na msamaha kwa dhambi zetu. Yeye ni pondoleo la dhambi zetu. Baba, kupitia yeye tupate neema ya kuondolewa wengine dhambi zetu. Nikutukuza jina lako Mungu kwa kuwa wewe ni mtakatifu, mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na mtakatifu. Amen. Basi na kuomba kae katika uwepo wa Mungu, na tunaendelea Jumapili ya leo na somo letu leo ni muunganiko kati ya wokovu wetu na msamaha. Muunganiko ya wokovu na msamaha. Sasa watakatifu wa Bwana ama watu wa Mungu, neno msamaha imekuwa ni fumbo kubwa sana, kwa sababu unaposema habari neno msamaha, unaposema habari ya neno msamaha, bila shaka asili ya neno msamaha inatokea katika neno dhambi. Asili ya neno msamaha ni dhambi. Mahala popote ambapo kwenye Biblia agano inatajwa neno msamaha, utaona imetajwa na neno dhambi. Maana yake msamaha unaunganika na dhambi. Panapotokea kitu kinachoitwa msamaha, maana yake pana kosa ama pana tatizo yaliyotokea, na ndiyo maana sasa inapelekea uhitaji wa kitu kinachoitwa neno msamaha. Lakini sasa watakatifu wa Bwana, msamaha kwa kwetu sisi inaanzia wapi? Msamaha wetu unaanzia katika kazi kubwa aliyofanya Yesu Kristo ya ukombozi. Kazi ya Yesu Kristo ya ukombozi kutukomboa sisi
bila shaka imejenga msamaha wetu kwa damu. Lakini kwa nini tulihitaji msamaha? Kama unamkumbuka, Mungu ametufundisha sana tangu mwaka ulipoanza kwa kuturudisha nyuma katika uumbaji wa mwanadamu. Na katika uumbaji wetu, katika uumbaji wetu tuliumbwa, na tulipoumbwa hatukuwa na kasoro. Kasoro ilitokea baada ya uumbaji. Na kusema hivyo, maana yake ninakurudisha katika mimi, ninakurudisha katika dhambi aliyotenda mwanadamu. Dhambi aliyotenda mwanadamu, watu wa Mungu, ndiyo iliyosababisha sisi wote tuwe wa dhambi. Sisi wote tuwe wa dhambi. Lakini dhambi hiyo haikuanzia hapa katikati wakati wa Kristo. Dhambi ilikuwepo. Hebu tuone hapa dhambi ilikuwepo. Hebu soma sasa kwenye, nianze kwenye Zaburi 103 mstari wa 8 mpaka 12. Zaburi, kabla sijakupeleka kwenye kitabu cha Mwanzo, ili muone ya kuwa Mungu alianza kuangaika na habari ya msamaha tangu Agano la Kale. Tangu Agano la Kale dhambi ilikuwepo, na kama dhambi ilikuwepo, basi alihitajika msamaha kutoka kwa Mungu. Msamaha ulitakiwa utoke kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye dhambi zilizotendwa bila shaka alitendwa yeye. Ehe, soma kwa jina la Yesu. Bwana nijia huruma na neema, na wakati kila upesi mwingi wa fadhili, yeye hatashuka siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda kwa sana kiozetu, wala hakutulipa kwa kazi ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoyuka juu ya nchi, kazi ile ile rehema zake ni kuu kwa mchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Umeona kama magharibi na mashariki inavyokuwa mbali, ndivyo Bwana alivyoweka dhambi zetu nasi. Unapoangalia mashariki na magharibi, unaona mashariki mwisho huku, unaona magharibi mwisho huku. Ukiona huo umbali wa kutoka mashariki hadi magharibi, bila shaka ndivyo mtu anapoomba msamaha, Mungu bila shaka anamtenganisha na dhambi zake. Maana hiyo ni kitabu cha Zaburi, na Zaburi akiwa ameandika Daudi kipengele hicho. Lakini kumwona Daudi alijua jinsi ya kudili na Mungu, alijua jinsi ya kuwa na mahusiano na Mungu, alijua jinsi ya kuomba. Ndio maana kama ukiomba msamaha, Mungu atakutenganisha na dhambi, kwa sababu bila shaka Mungu anatutakia mema. Mungu asingependa kuona hata mtu mmoja akipotea, bali lengo la Mungu Baba ni kuona wote wakifikia toba ya kweli. Na hii toba Mungu ameanza kuitafuta zamani sana. Ndio maana tunapoongea habari ya msamaha, hatuanzii Agano Jipya. Umefika mstari wa 12? Basi hebu soma sasa, turudi nyuma kabisa, tuone tena hebu kwenye Mwanzo 50 mstari wa 17. Uone ya kuwa habari ya msamaha haikuwa tu kama tulivyoona kwenye Zaburi, ya kuwa Mungu anatusamehe, anasamehe wanadamu, lakini pia panahitajika msamaha ya mwanadamu na mwanadamu.
Kuna msamaha wa Mungu na wanadamu, kuna msamaha wa wanadamu na wanadamu. Sasa, msamaha wa Mungu na wanadamu, Mungu siku zote ana shida ya kumsamehe wanadamu. Yeye yuko tayari na wili kusamehe wanadamu. Lakini shida iko kwetu, wanadamu na wanadamu. Mwanadamu anaweza kukuchekea akasema bwana mimi nimekusamehe. Lakini ndani ya moyo wake hajakusamehe. Bado kuna mambo yanayojijenga katika moyo wake. Ndio maana unaona Mungu yeye mtu yuko tayari kumsamehe mtu na kumtenganisha na dhambi zake kama magharibi na mashariki. Lakini mbona sisi tunapowasamehe watu hatuwatenganishi na dhambi walizotendea bwana? Mbona tunawaweka karibu na dhambi hizo? Maana unaposhindwa kumsamehe mtu, maana yake umemweka karibu na dhambi aliyokutendea ama makosa aliyokutendea. Lakini unachotakiwa ni kumwige Mungu. Unapomweka mbali na dhambi, hiyo maana yake tayari umemuondolea hiyo dhambi. Tunayo uwezo wa kuondolea mtu dhambi. Ni kweli mtu anapokosa dhambi, nikashindwa kuchukua hatua ya kumwendea na kupatana naye. Nikipatana naye, unaona mimi ndio ninaenda, lakini mimi ndio nimetendewa kosa. Bila shaka nimefanya nini? Nimemsaidia yule mtu kumuondolea dhambi ambayo yamkini asingepata nafasi. Maana saa nyingine anaogopa ya kwa nimemkosea fulani. Nimemkosea fulani, nikimwendea huyo fulani inawezekana huyo fulani akanipiga. Lakini kuna mchukua nafasi ya kwenda, maana yake kwanza umemsaidia mali, inawezekana alikuwa na sitofahamu. So kinachofanyika ni watakatifu wa Bwana, sisi tuwasamehe wanadamu wenzetu. Si eti tusamehe, umsamehe pamoja na amekukosea, umsamehe. Sema nitawasamehe wote, samehe wote walionitendea mabaya, walionitendea mabaya ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Maana mimi Mungu amenisamehe dhambi zote pasipo masharti, pasipo masharti katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Hebu sasa tuone msamaha kati ya wanadamu na wanadamu wenzake. Hebu soma kwenye Mwanzo 50:17. Mwanzo 50:17. Mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana ulitenda mabaya. Sasa kwa kuomba uachilie kosa la watumwa wa Mungu, uachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako Yusufu akalia waliposema naye. Bila shaka hiyo ni baada ya kifo cha Yakobo na Yusufu na ndugu zake kwenda kumzika baba yao katika makaburi ya familia iliyonunuliwa na nani? Ibrahim, na ikiwa ni pango la Makpela. Sasa Yakobo anapozikwa kule Kanani, wale ndugu zake Yusufu pamoja na yeye wakarudi Misri. Walipofika Misri, kama kawaida yao, wakarudi kukaa kule walipokuwa na kaburi shehe. Lakini mioyo yao ikaanza kuwasuta. Wakajua kabisa kuwa sasa mama yao aliyekuwa ni kiunganishi, aliyemuunganisha Yusufu na wao, amekufa na ondoka. Sasa walidhani ya kuwa Yusufu angeweza kulipisha kisasi, kuwatenda mabaya. Sasa wanaomba msamaha. Wanamwambia Yusufu ya kuwa awasamehe dhambi. Unaona, wanajua kabisa ya kuwa walichotenda kilikuwa ni dhambi. Ndio maana anapotenda mabaya mtu, kuna wanayejua, kuna wasiyejua. Ndio maana hata dhambi uliyemtendea mtu pasipo yeye kujua inapata kukuhukumu. Hata dhambi unayemtendea mtu wakati unajua, bila shaka inakuhukumu. Hujui, inakuhukumu. Ndio maana hata dhambi tunayotenda pasipo kujua inapata kukuhukumu mbele za Mungu, na kwa kujua inapata kutukumu mbele nani? Mbele za Mungu. Sasa Yusufu akasemaje? Hebu maneno ya Yusufu. Je, Yusufu aliwasamehe ndugu zake? Tusikie maneno ya Yusufu, maana tunaona ya kuwa maneno yale yakamuliza. Yakamulizaje? Ni kwa sababu Yusufu, wale ndugu zake walipoongea mambo yake, maana yake walitonesha kidomo.
maana yake walimrudisha mpaka kipindi kile ambacho walifanya nini, walitaka kumwangamiza, akatupwa kwenye kisima kisichokuwa na maji, akatolewa, akavuliwa vazi lake, akauzwa akiwa nini, akiwa uchi. Maana kama aliuzwa bila nguo, kama alichukua nguo yake, hiyo nguo nzuri usiende nayo kule Misri, wakabaki nao, akasema na hiyo nguo tukibaki nayo itakuwa nini, itakuwa ni shahidi kwa sisi ndio tumemtenda vibaya. Kwa kabili sasa wapange uo, wapangeje uo, wamchukue mwanambuzi achinjwe, na baada ya kuchinjwa ile damu ikapakwa wapi? Ikapakwa katika nguo ya Yusufu. Sasa nikuulize, kwa nini wachinje mwanakondoo? Wale watu walimuua Yusufu, wale watu kimsingi walimuua Yusufu. Kifo ni mtengano kwa hata mtu na ndugu zake. Umeona baba yake akaomboleza akalia sana, akasema ya kuwa bila shaka ataenda wapi? Bila shaka ataenda kuzimu akiwa katika majonzi makubwa sana, maana alikuwa amempenda sana Yusufu. Lakini umeona hawakujua kama wafanya kifo mbadala kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Yusufu. Maana kwa nini wamchinje yule mwanambuzi alafu damu yake wapake kwenye nguo ya Yusufu? Nini? Hawakujua kama tayari walishamweka Yusufu sawa kule alikokuwa anakwenda, wakamtoa uhai kwa niaba ya Yusufu pasipo Yusufu kujua. Lakini wakienda na kusema uongo kwa baba yao, baba yao bila shaka akajua Yusufu ameshakufa. Sasa mambo hayo yote Yusufu alipata kujua, kwa sababu hakuna kinachojificha kama Yusufu aliweza kujua habari ya tafsiri ya ndoto. Maana yake yale yote ndugu zake waliyomfanyia alikuwa anajua, na ndio maana mambo yale yakamliza, akalia sana, maana akarudi kule. Ndio maana nasema hivi, wewe uliyetendewa mabaya si rahisi kusahau yale mabaya uliyetendewa. Mimi nasema tena, wewe uliyetendewa mabaya jihadhari sana, maana si nyepesi kusahau. Maana utakapoona mtu aliyekutendea mabaya umemsamehe, kumbuke ya kuwa kwenye mawazo yako shetani atakuwa analeta mawazo. Unamuona fulani huyu umejua alikutendea hivi, unatakiwa sasa uchukue hatua gani? Unatakiwa uongee useme niachie, kwa sababu nilishamsamehe na nilishasahau, usinikumbushe kwa jina la Yesu. Unatakiwa kuipinga ile sauti inayokuja, maana ile sauti inayokuja ndio shida. Maana umeona ndugu zake Yusufu wanamkumbusha mambo ambayo alishasahau, na alikuwa anaishi nao vizuri tayari, neno ile ikamfanya alie. Lakini alikuwa mtu wa Mungu, ikabidi aongee. Iko nguvu kwenye kuongea. Unaweza kumsamehe mtu kimya kimya pasipo kuombea, ongea bila shaka haina nguvu. Ndio maana iko nguvu kwenye kuongea, iko nguvu kwenye maombi hata ya kuongea, iko nguvu sana kwenye kuongea. Lakini unaongea nini? Hebu endelea kusoma tuone. Baada ya Yusufu kulia, ndugu wakaenda tena kwa mamkia ndugu, wakasema tazama sisi ndio watoto wako. Yusufu akamwambia msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Na ni kweli nilikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema ili tokee kuwa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha watoto wenu wakawafariji na kusema nao vema. Bila shaka wakaenda wakamwinamia, wakamwangukia. Na walipomwangukia, hiyo ndiyo ndoto ile ambayo Yusufu aliota ya kuwa wako kwenye shamba kule wanafunga nini, yale miganda, na miganda ya ndugu zake zikainamia mganda wake, na hatimaye akaota ya kuwa jua, mwezi na nyota 11 wanamuinamia. Umeona anavyoona jua, anaona jua kwenye asili yake, anaona jua kana kwamba jua inaweza kumuinamia, anaona mwezi kama inaweza kumuinamia.
Maana yake watakatifu wa Bwana jua ni roho. Mwezi pia ni roho. Umeona kuna roho katika hata jua, hata nyota. Anapoona kwenye ulimwengu wa kiroho, anaona jua inamuinamia, anaona nyota inamuinamia, anaona mwezi inamuinamia. Hatimaye anatoka kwenye ndoto na anavyowaambia wale ndugu zake, wanajua kabisa. Wanajua, watu wa zamani walijua tafsiri ndoto. Walijua kabisa, wakamwambia hivi, wewe unataka kutuambia utatawala sisi? Utatawala sisi? Kama Mungu alipanga wewe ni mtawala, utatawala. Kama Mungu alipanga wewe utakuwa kichwa kwenye familia yako, utakuwa kichwa. Kama Mungu hakupanga na unajaribu kulazimisha, wala hautakuwa. Kama Mungu alipanga wewe utakuwa zaidi ya wote, wewe utakuwa zaidi ya wote. Kama alipanga, na kama alipanga, hakuna wa kuizuia, bali kuna wa kuchelewesha. Ndio maana wamekuchelewesha, lakini sasa wasikucheleweshe tena kwa jina la Yesu. Amen. Wameichelewesha tua zako na tima yako kama walivyochelewesha ya Yusufu, lakini Yusufu akainuliwa juu katika kifo mbadala waliyeitoa walipomchinja yule mnyama, na damu yake wakaipaka kwenye nguo yake. Ni kweli wamechinja mnyama, wametoa kafara kwa ajili ya mabaya yanayokupata. Wamechinja mnyama na ile damu imepakwa kwenye maisha yako, inanena mabaya, nami naikeuza iwe ni kifo mbadala, nawe uende kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Amen. Nami namrisha yule mnyama aliyetolewa damu yake kamwagwa. Inawezekana ni kuku, inawezekana ni njiwa, inawezekana ni ng'ombe, inawezekana ni binadamu. Hiyo damu imekufunika, imefunika nguo zako, imefunika maisha yako, imekuwa ikifunika tua zako, kama ile damu iliyofunika uzuri ya nguo ya Yusufu na alipopelekea baba yake akatambua vazi, lakini damu ikaifunika ile nguo. Damu iliyofunika maisha yako, iliyofunika tua zako, iliyofunika kibali chako, iliyofunika uzima wako, iliyofunika familia yako, iliyofunika wadogo na wakubwa zako, iliyofunika mama yako, iliyofunika baba yako, iliyofunika ndugu zako, ninaifuta kwa damu ya mwana kondoo wa Pasaka. Na mtu mmoja aseme amen. Aha. Kumbe ndugu zake Yusufu wakamchinja mnyama pasipo wao kujua. Kumbe wabaya wako wamefunika maisha yako, wamefunika muonekano wako, na damu aliyemwaga hakuna aliyekuloga. Mwana wa Mungu wewe, pasipo kutumika damu hakuna uchawi. Pasipo damu nitakuonyesha, hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu, hakuna msamaha pasipo nini? Pasipo damu. Pasipo damu hakuna msamaha. Yusufu alikuwa analisha ndugu zake. Yusufu akawaahidi atawalisha mpaka, na aliwalisha mpaka kifo chake. Lazima kizazi hiki cha wana wa Injili tukae katika mapenzi ya Mungu kupitia neno lake. Nasema hivi, umeona kuna kitu kipi ambapo leo Mungu ametufunulia, ya kuwa wale ndugu zake, wacha nikwambie, wale ndugu zake walifunika maisha ya Yusufu na ile damu ya mnyama waliyechinja na kuitumbukiza nini? Upaka mvazi lake ama nguo yake. Maana ile damu ndio iliyotosha kufanya baba yake asiombe Mungu wala asifanye nini? Asimtafute Yusufu. Yamkini angemtafuta Yusufu. Yamkini Yakobo alikuwa ni mtu yuko vizuri na Mungu. Lakini angemuuliza Mungu, maana angejua mtoto wake yupo. Umeona? Lakini sasa Yakobo alipoona damu, moja kwa moja akachukua maamuzi ya kuwa
mwanangu ameshaliwa na mnyama mkali na ameliwa kabisa. Kinachofanyika, Yakobo inawezekana aliweka matanga. Yakobo inawezekana alifanya maombolezo. Wamefanya maombolezo juu yako kwa ajili ya mabaya. Lakini nasema hivi, hata kama waliomboleza kwenye ulimwengu wa karoho ya kuwa wanadhihirisha kifo, lakini hutakufa sasa hivi kwa jina la Yesu. Hutakufa sasa hivi kwa damu ya Yesu. Utaishi miaka mingi uwe shuhuda mkamilifu kwa jina la Yesu. Bila shaka ni vizuri katika chumba chako kunenea ile damu iliye kufunika. Kuna damu, sema kuna damu. Kuna damu iliye nifunika. Iliye nifunika. Nami naamrisha. Nami naamrisha. Damu. Damu. Iliye funika. Iliye funika. Yangu. Mavazi yangu. Katika jina la Yesu. Kila damu. Kila damu. Iliye mwagwa. Mahala popote. Iwe ni vijijini. Iwe ni mjini. Ama mahala popote. Iliye mwagwa damu. Na ikanuiziwa mabaya ili mabaya yanipate. Na inawezekana mabaya yananipata. Inawezekana balaa ilinizingira. Inawezekana kazi ya giza ilinitafuna. Lakini damu iliyomwagwa kinyume nami na kunifunika, kufunika afya yangu, kufunika hatima yangu, kufunika kibali changu, kufunika afya yangu, kufunika uchumi wangu, kufunika uzao, kufunika uzao watupa yangu, kufunika kazi ya mikono yangu, kufunika mapato yangu. Ninaigeuza hiyo damu, naigeuza hiyo damu, na mauti ya hiyo damu, na mauti ya huyo mnyama aliyechinjwa, iwe ni mauti mbadala kwa ajili yangu, jinsi yule mwanakondoo aliyechinjwa na damu yake ikapakwa kwenye nguo ya Yusufu, alikuwa ni kifo mbadala kwa ajili ya Yusufu. Ninaitamkia hiyo damu inenaye mabaya, iwe ni kifo mbadala kwa ajili yangu na familia yangu, na katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Lazima iwe na uwe na mbadala. Tufanye mabadiliko. Tunafanya mabadiliko kwa sababu iko damu. Hakuna mtu anayetufanyia mabaya pasipo damu. Inawezekana ni damu ya binadamu. Inawezekana ni damu ya jiwa. Inawezekana ni damu ya ng'ombe ama damu ya mnyama aina yoyote. Lakini damu iliyomwagwa na ikafunika nguo ya Yesu, maana yake muonekano wake, kumbe ilikuwa ni kifo mbadala. Wangeshindwa kumuuza, wangemua. Wangemua. Ndio maana Yuda akasema hivi, huyu ni damu yetu, tusifanye nini? Tusimue, tufanye nini? Tumuuze. Hebu nikuulize, walimuuzaje? Walibaki na nguo yake. Walibaki na nguo yake. So, ilikuwa ni aibu. Ndiyo maana jambo hilo likamliza aliyeuzwa. Lakini hebu soma tena kipengele hicho cha maneno yake Yusufu kabla tujaenda mbele. Yusufu akawaambia, msiogope, je, mimi badala ya Mungu? Na ni kweli nimekusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha watoto wenu kwa ukarimu na kwa moyo mkunjufu. Bila shaka akawaweka mbali na dhambi zao. Yusufu akawatenganisha na dhambi zao, kama Mungu anavyotutenganisha na dhambi zetu, na tunakuwa na dhambi zetu kama magharibi na mashariki. Hebu tuone sehemu nyingine ambayo iko msamaha ya mwanadamu. Hebu soma kwenye Samueli wa kwanza sura 25. Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 28. Nani alikuwa anaongea hapo? Alikuwa anaongea Abigail. Daudi
anakimbizwa na mfalme Sauli. Na Daudi hakuwa anakaa katika nyumba. Yeye na wale wenye dhiki, wenye tabu, wale watu wenye njaa waliomwendea Daudi. Daudi anakimbizwa, anataka kuuawa na mfalme Sauli. Sasa Daudi akiwa ameweka kambi kule katika eneo lile, akiwa analinda wanyama wa Nabali, analinda wanyama wa Nabali na wafanyakazi wa Nabali. Daudi katika kutafuta chakula akatuma watu waende kwa Nabali ili Nabali apate kuwapa chochote kitu wapate kula. Ukirudi nyuma kwenye sura ya 21 utaona kwa Daudi alipata kwenda mpaka wapi, alienda mpaka kule katika wale makwani, na wale makwani bila shaka akapata kupewa mkate wa uonyesho, akala na kwenda kuwapa vijana wake. Ni kwa sababu Daudi alikuwa anakosa chakula. Inawezekana wewe ni Daudi ya wakati ujao. Daudi akuanza kitu kwa kuwa mfalme na kuketi katika meza kubwa na kula vyakula vingi vya pani. Daudi alianza kwa kukosa. Daudi alianza kutaka kuangamiza. Inawezekana anayetaka kumuua ndio Sauli wa maisha, ndio mfalme Sauli. Ndio mfalme Sauli. Inawezekana huyo mfalme Sauli anajua kabisa nafasi yake ya kuwa ni ya kwako wewe. Nafasi anayekalia inawezekana ni ya kwako wewe, lakini anajua kabisa kuwa unapoenda kwenye nafasi hiyo yeye hawezi kuwa yeye tena. Ndio maana watakatifu ambayo wamechaguliwa na Bwana kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, Daudi akagadhabika kwa sababu ya Nabali. Na Daudi alipoenda sasa kwenda kuangamiza Nabali na familia yake, yule mke wake, mama mwenye hekima na maarifa, Abigaeli, ana roho katika amsamehe nani? Alikuwa anasema asamehe yeye kwa niaba ya nani? Nabali. Na akamwambia ya kuwa bila shaka mabaya atampata Nabali, usihangaike na yule aliyekunyima kitu ama naye kwenda kinyume nawe. Tunahangaika na kuangamiza, wataangamizwa. Daudi hakumwangamiza Nabali. Je, Nabali hakufa? Alikufa Nabali. Wabaya wako wataangamia. Sema muda Daudi alikimbizwa. Daudi anaua Goliath akiwa na miaka 10 na ngapi? 12. Anapata kumkua Goliath. Lakini Daudi anatangazwa kuwa mfalme wa Yuda akiwa na miaka 30. Anatangazwa kuwa mfalme wa nini? Wa taifa la Israeli kaskazini na kusini akiwa na miaka 37. Lakini hebu pata picha. Ukitoa miaka 12 katika miaka 30, ina maana Daudi alikimbizwa miaka 18. Inawezekana miaka 30 ama 20 kwenye maisha yako imekuwa ni taabu, lakini haijalishi. Mungu anazidi kukupenyeza na kukupa uhai. Nini? Mungu anataka kwenda kukuinua sasa. Maana wakati wako umeshakaribia. Sema wakati wangu umekaribia. Wakati wangu umekaribia. Wakati wako umeweza kukaribia bila wewe kuwasamehe. Bila wewe kuwasamehe. Daudi alisamehe kusamehe. Daudi alimsamehe Nabali. Lakini Daudi alimsamehe na Sauli. Ndio maana Daudi aliwahi kuwekwa Sauli mkononi mwake. Akaenda akakuta Sauli anafanya nini? Analala na shule. Mtumwa wake Daudi akasema, Mungu amemtia mkononi mwako, mwangamize. Daudi alimwangamiza. Akasema, siwezi kunyosha mkono wangu kwa mpako mafuta wa nani? Kwa Bwana. Manake aliyeteuliwa kuwa mfalme na Mungu. Lakini Bwana alimpiga Sauli ya kumpiga. Bwana alimpiga kwa wakati wake. Sasa hebu tuone tena. Tuone msamaha ya Mungu na wanadamu. Hebu tuende kwenye Kutoka 32 mstari 32. Kutoka 32:32. Kutoka 32:32. Na kuonyesha kuwa habari ya msamaha ilikuwepo tangu Agano la Kale.
alishaweka msamaha. Na msamaha ilikuwa ni njia ya ondoleo la mabaya. Unaona mabaya aliyefanya Nabali. Mabaya aliyefanya Nabali. Nabali mwenyewe hakuomba msamaha. Aliyeomba msamaha alikuwa nani? Aliyesema asamehe ni nani? Je, Abigail alisema asamehe Nabali? Abigaili alisema asamehe yeye. Aliomba msamaha, Nabali hakuomba msamaha. Nabali angeomba msamaha, sidhani kama mauti angemfika. Mauti asingemfika, lakini mauti alimfika kwa sababu hakuomba msamaha. Tuwe wepesi wa kuomba msamaha. Uwe mwepesi wa kuomba msamaha. Sema nitaomba msamaha kwa jina la Yesu. Naomba msamaha kwa jina la Yesu. Wewe ni muombaji msamaha kweli? Hebu soma Kutoka 32 32. Lakini sasa ukipiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo ulikuja na kushika katika mtako ulichoandika. Hapo wana wa Israeli wamemlazimisha Haruni, na Haruni amewafanyaje? Haruni amewatengenezea ndama, na ndama huyo wakamwabudu. Sasa Mungu anamwambia Musa ya kuwa ondoka ushuke uende kwa watu wako uliowatoa Misri, maana wameshageuka na kuniacha mimi na kufuata miungu ya Misri. Sasa Musa alipokwenda amebeba vipande vile vya mawe vilivyobeba amri kumi. Alipofika pamoja na Yeshua, of course, kabla hapo Yeshua akasema ya kuwa iko kelele ya vita kule Maragoni, lakini Musa akamwambia hiyo sio kelele ya vita, hiyo ni kelele ya watu wanayefanya nini, wanayesherekea na kuabudu. Na Musa alipofika akatupa vile vipande vya mawe na vikavunjika, maana yake ile agano kati ya Mungu na wana wa Israeli ilivunjika. Lakini baada ya kuvunjika hiyo agano, Mungu akaambia Musa cha kufanya ya kuwa wale waliopo upande wa Bwana na warudi upande wake. Na baada ya kuuawa watu wale 3 na wana wa Lawi kujitwaulia nafasi katika mbele za Bwana, ingawa wao baba yao alishawaletea laana, watakatifu wa Bwana iko nafasi ya kukomboa familia zetu na kuwaleta mbele za Mungu. Tunayo kila sababu ninapokuita mtakatifu wa Bwana, natengeneza utakatifu wa Mungu ndani yako. Maana usione kwa nini unaniita mtakatifu wa Bwana, kwa sababu nisemwalo ndipo na kama halipo. Na napenda sana uwe mtakatifu wa Bwana, ndio maana kila siku nakuita mtakatifu wa Bwana. Maana yake wewe ni mteule. Maisha yako yatakiwa yabadilike, yawe tofauti na watu wengine waliookoka. Wokovu si lele mama. Wokovu si kusema nimeokoka lakini natenda mabaya. Ndio maana tumeanzia mbali habari ya msamaha. Tunakwenda kwenye sura ya 18 na ile hadithi ambayo ni kuanzia mstari wa 21 mpaka 33. Na juma umeisoma, najua tulishaipitia juma, lakini kama siwezi nikakuonyesha ya kuwa hata kabla ya ujio wa Kristo na kuja kufanya ukombozi, habari ya msamaha ulikuwepo. Na msamaha ninajaribu kuonyesha kuwa imeunganika na dhambi. Wana wa Israeli wanatenda mabaya. Musa, baada ya Mungu kuwapokea wale Walawi, Mungu bila shaka anamwambia Musa kuwa tengeneza sasa vipande vile viwili vya kwanza ama vya mwanzo. Musa kuvitengeneza, Mungu alivitengeneza mwenyewe, Mungu aliviandika mwenyewe. Lakini sasa Mungu anamwambia Musa atengeneze vipande vya mawe na kisha apande nao tena mlimani. Musa ilimgharimu dhambi ya wana wa Israeli. Ilimgharimu Musa tena kwenda kufunga siku 40 akiwa mbele za Bwana. Dhambi unayetenda bila shaka ama iliyetendwa na ndugu zako, usipokuwa makini yatakugharimu. Ndio maana inatugharimu kwenda nyumbani mwa Bwana kufunga na kuomba ili na wao wapate kusamehewa. Ndio maana kama tukiomba tu kwa ajili yetu, pasipo watoto wetu, pasipo ndugu zetu, pasipo familia zetu, pasipo taifa letu, bila shaka hatuwezi tukaleta jambo muhimu katika ufalme wa Mungu. Ndio maana lengo la Mungu
ni kupitia sisi wale watu wapate kukombolewa. Musa anamrudia Mungu kule juu, lakini anakaa tena siku 40. Lakini hiyo sura ya 32 ni sehemu ya maongezi. Musa anamwambia Mungu ya kuwa anajenga hoja ya kuwa watu hao ni watu wako, tena uliyewaita kwa jina lako, ni watu wako uliyewachagua. Mungu ametuchagua sisi wa Afrika, Mungu ametuchagua sisi wanadamu. Ndio maana katika viumbe vyote sisi ndio wenye mfano na sura ya Mungu. Sisi ndio tuliyepewa neema ya ukombozi, kukombolewa sisi. Lakini tusipotambua hilo, hatuwezi tukafanya jambo lolote muhimu. Musa anamkumbusha Mungu ya kuwa, na sasa uwasamehe dhambi zao. Lakini usipofanya nini? Usipowasamehe, mimi sitabeba jina lako. Maana Mungu alishamwambia Musa ya kuwa, niruhusu niangamize watu hao, alafu nikufanye kuwa taifa kubwa. Musa kwa upendo. Ndio maana Musa ni aina ya nani? Aina ya kuhani. Lakini Musa ni aina ya Kristo, maana Musa alisimama katika upatanisho na kuhatarisha uhai wake, ya kuwa kama huwezi kuwasamehe, basi na mimi nifute. Maana yake alishakuwa tayari kwa ajili ya mauti ya ngapi? Mauti ya pili. Lakini kwa ajili ya watu wake nini? Musa alisimama katika kiatu cha ukombozi wa wana wa Israeli. Mungu anamwambia Mungu ya kuwa, ufute jina langu kwenye kitabu chako. Lakini Mungu anamwambia hivi, mimi nafuta watu majina yao kwenye kitabu changu. Aliyefanya nini? Waliyefanya dhambi. Mungu naye anamthibitishia. Hebu twende ili uone Mungu alipoongea na Musa. Mungu aongee na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu aseme na uhai wako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu aseme na taifa letu na viongozi wetu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu aseme na rais wetu ili aongoze vizuri nchi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu aseme na wale washauri wa rais ili wamshauri vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Maana akishauriwa vinginevyo akafanya vibaya, matokeo yapo. Hakuna mtu ambaye yuko sensitive kama kiongozi anayeongoza nchi. Anaweza akafanya akajua amefanya vizuri, amefanya vibaya na ikaleta mabaya. Nini? Ndio maana tunayo kila sababu ya kuombea viongozi, kila kiongozi wa serikali anayeongoza eneo lake, tunahitaji tumuombee, tuache habari za kulalamika. Umeona bei za vitu vimepanda, omba. Umeona jambo halijakaa vizuri, omba. Ya kwetu si kulalamika tuliookoka ama watumishi wa Mungu, la kwetu ni kuwaombea. Ndio maana tusiposimama kwenye nafasi yetu na kuomba, mambo hayawezi kukaa vizuri, na lazima tuombe ili watumishi wa Mungu nao wainuke waombe. Watumishi wa Mungu wamekuwa sio watu wa kuomba, wamekuwa watu wa kunyoshea kidole. Usinyoshee kidole usije kanyoshewa kidole, bali tuombee viongozi wetu. Sema tuombee viongozi wetu. Ombea viongozi wetu. Unaombea viongozi wetu? Kuna watu ambao wanaongoza kwenye kutoa makosa. Usilaumu, usitoe makosa, maana anayeongoza ni mwanadamu. Anayeongoza sio malaika. Haleluya. Ni mwanadamu anayekula chakula, anayeenda uani kama unavyoenda uani, aliketi darasani kama wewe. Haleluya. Mimi niliyopo mbele yako ni kama wewe. Tofauti ipo, lakini mimi na wewe tuko sawa mbele za Mungu. Ndio maana tunaongozwa na nini? Tunaongozwa na hii kama katiba ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Ndipo na hata viongozi wetu wa nchi wanaongozwa na katiba ya nchi, lakini wanapotoka wanakwenda tofauti, bila shaka iko matokeo yake. Nikitoka nje ya katiba hii ya Mungu, ufalme wa Mungu unakaa sio vizuri. Ndio maana neno la Mungu ndiyo inayetunyosha. Neno la Mungu ndiyo inayetuunganisha na Mungu. Neno la Mungu ndiyo dira yetu, ndiyo inayetupa mwongozo. Ndiyo maana kwa sasa hivi tunachukua dira na mwongozo katika Biblia, Agano la Kale, tukifuatilia habari ya msamaha. Hapo bado Yesu hakufanyika, alikuwa hajafanyika kuwa ni fidia ya nini? Ya dhambi zetu. Alikuwa hajafanyika kuwa ni msamaha wa dhambi zetu.
Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi mimi nitakayemfuta katika kitabu changu. Weka kwenye moyo wako, mtu yeyote anayemtenda Mungu dhambi mpaka sasa, huyo bila shaka atamfuta kwenye kitabu chake cha uzima. Ndio maana jinsi tulivyopokea wokovu kwa kuhamisha majina yetu kutoka kwenye kitabu cha mauti na kuandikwa katika kitabu cha uzima, ndivyo jina letu linaweza likafutwa kwenye kitabu cha uzima na ikarudishwa kwenye kitabu cha nini? Kwenye kitabu cha mauti. Mungu akamkumbusha Musa kuwa wale wanayetenda mema kama Musa hawezi kufuta majina yao kwenye kitabu chake cha uzima, lakini wanayetenda mabaya, kaa mbali na mabaya ili jina lako lisifutwe. Muulize mwenzako, jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima? Inawezekana ukaongea tu na kuni jina lako lisiyoko kwenye kitabu cha uzima. Mtu amekwambiaje? Mwambie kujibu kama ana uhakika jina lake lipo kwenye kitabu cha uzima. Kuna mwingine hana hata uhakika, kwa sababu mambo anayetenda akiwa kwenye giza, mambo anayefanya kwenye giza, Mungu ndiye anayejua. Hata kama ukiwa kwenye giza, tenda mema, kwa sababu aonaye hadi sirini atakuona unachokitenda. Ndio maana nimekwambia, hata dhambi unayetenda pasipo wewe kujua inakuhukumu. Kaa mbali na dhambi kwa jina la Yesu. Hebu sasa watakatifu wana tuone ya kuwa dhambi iliondolewaje kwenye agano la kale, kabla sijaja kwenye agano jipya, alafu nikaenda kwenye sura ya 18. Dhambi iliondolewaje kwenye agano la kale? Hebu tusome kwenye Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 35. Dhambi iliondolewaje kwenye agano la kale? Dhambi iliondolewaje kwenye agano la kale? Walawi sura ya 35. Dhambi iliondolewaje? Je, wana wa Israeli, mtu ametenda dhambi, ametenda anajua, ametenda hajui? Watu wa Mungu, kama ukitenda dhambi unajua, kwenye taifa la Israeli dhambi yako ilikuwa haina msamaha, ulikuwa unahukumiwa, unatolewa nje, unabutuliwa kwa mawe hadi ufi. Dhambi ulikuwa ukitenda pasipo kujua, kuna jinsi ilivyoondolewa dhambi hiyo. Lakini dhambi mtu aliyetenda anajua. Siku ya Jumamosi ni siku ya kutopumzika, akakutwa mtu anaokota kuni, bila shaka huyo hakusamewa. Huyo alifanywa nini? Alikatiliwa mbali. Ndio maana kwa sasa hivi unayejua ya kuwa ni dhambi alafu unatenda dhambi, athari yake ni kubwa sana, mtu wa Mungu, kaa mbali na dhambi. Kataa kufanya mabaya, kataa kusema uongo, kataa kusema mambo sio kwa kweli. Kaa katika ukweli. Hebu tuone dhambi ilipotolewa. Lakini si dhambi ambayo mtu anatenda anajua. Dhambi mtu aliyetenda hajui na akagundulika ametenda dhambi, huyo bila shaka dhambi iliondolewa. Hebu tusome. Kisha ataondoa mafuta yake yote kama mafuta ya mwanakondoo yalivyoondolewa katika hizi sadaka za amani. Kisha kuhani atateketeza juu ya madhabahu kwa desturi ya hizo sadaka za Bwana zilizosongeka kwa njia ya moto, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye ataondolewa. Bila shaka umejikuta umetenda dhambi katika agano la kale, ilitakiwa hiyo dhambi hujajua kama unalitenda. Umejikuta umetenda dhambi, hujatenda kwa kusudia. Kinachofuata ni ulikuwa unachukua mwana kondoo asiyekuwa na hila, na unakwenda nao mbele ya kuhani, na kuhani alifanya upatanisho, upatanisho lakini kwa damu ya yule mnyama ikikingwa, lakini pia sehemu ya mwili wa yule mnyama ikipata kuteketezwa na ile damu juu ya madhabahu ya kuteketezwa ama madhabahu ya shaba. Na wakati anafanya hivyo,
alikuwa anafanya upatanisho. Maana yake ulitakiwa ufe wewe, lakini hufi sasa. Maana yake nini? Yule mnyama ulikuwa unaweka dhambi za onekana kwamba unahamisha dhambi zako kwake. Unaweka mkono juu ya kichwa chake. Na yule kuhani anahamishia dhambi. Hatimaye anafanya upatanisho kupitia damu ya yule mnyama uliyemleta. Lakini watakatifu wa Bwana, haikuwa jambo jepesi. Maana umetenda dhambi jana, umegundulika pasipo kujua, unakwenda na mnyama. Kachinjwa, umetoka, umetenda dhambi, unajua Bwana umetenda dhambi, unatakiwa tena na mnyama mwingine. Kesho tena. Hii ilikuwa ni dhambi kubwa sana. Nadhani kwa sasa hivi wanyama wasingepungua kwa sababu ya kuchinjwa katika bucha, wangepungua kwa sababu ya kuchinjwa makanisani. Nadhani sasa hivi wachungaji wangekuwa na mabucha makubwa kubwa, maana zingechinjwa kweli kweli, yani zingechinjwa ng'ombe kweli kweli na wanyama kwa sababu ya dhambi hizo. Lakini dhambi, sidhani kama ile damu na kifo cha yule mnyama iliondoa dhambi moja kwa moja. Hapana. Ilifanya nini? Iliahirisha hukumu mpaka ujio wa nini? Wa damu yenye thamani ambayo ingeondoa dhambi moja kwa moja. Ina maana kila mwaka walikuwa na siku ya upatanisho, siku ya 10 mwezi wa 9 ama mwezi wa 7 walikuwa na siku ya upatanisho kila mwaka. Ina maana kila mwaka walikuwa na dhambi. Na hii sasa inatupelekea tujue kabisa kuwa Paulo katika kitabu cha Warumi ile sura ya 3 mstari wa 23 anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Maana yake si wachache. Si wachache. Umeona mara nyingi sana unakuta mtu amekaa kwenye kiti anasema sisi ni watakatifu wa Bwana, lakini wale ni wanadamu. Kwenye dhambi wale watenda, kuna wanae waliojenga makazi kwenye dhambi. Kuna watu ambao wameokoka lakini bado hawawezi kujisalia haki. Ina maana unaposalia dhambi hapo ndipo unaposalia ndipo unaondolewa dhambi, lakini pia unahesabiwa nini? Unahesabiwa haki, lakini katika yeye aliyehesabiwa haki ambaye ni Kristo Yesu. Ondolewa la dhambi inaambatana na nini? Na kuhesabiwa nini? Kuhesabiwa haki, kwa sababu yeye alifanya upatanisho katika damu yake ya thamani. Afanye upatanisho katika dhambi zako na ziwe nyeupe kama theluji kwa jina la Yesu. Amen. Ehe, endelea. Tayari. Sasa watakatifu wa Bwana, hebu tuende kwenye agano jipya. Tunaona ya kuwa agano la kale dhambi ilikuwepo. Na dhambi ilimuhusu mwanadamu na mwanadamu. Dhambi ilimuhusu mwanadamu na Mungu. Inayemuhusu mwanadamu na mwanadamu, mwanadamu alitakiwa kumsamehe mwanadamu wenzake aliyemtendea dhambi pasipo masharti. Na Mungu naye alivyotendwa dhambi alisamehe pasipo nini? Pasipo masharti. Lakini kwenye agano la kale, ondoleo la dhambi haikuwa ni ya kudumu. Ondoleo la dhambi ilikuwa ni ya muda. Ndio maana damu iliyotolewa haikuleta ukombozi wa kudumu, bali iliufunika na kuiahirisha mpaka mahali ambapo Mungu angeleta damu ambayo ingeondoa dhambi moja kwa moja. Damu yake Yesu ndiyo suluhisho la kudumu katika ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu iwe suluhisho katika dhambi zinazokuzika kwa wepesi kwa jina la Yesu. Dhambi zote zinazokusumbua. Kuna mtu mwingine dhambi inamsumbua, hawezi kukaa dakika chache hajatenda dhambi. Kuna mtu mwingine hawezi kuishi siku mzima, yani masaa 24 pasipo kutenda dhambi. Kuna mtu mwingine anatenda dhambi katika mawazo yake kila sekunde. Je, wewe ni aina hiyo? Hebu sasa tuende kwenye agano sasa jipya. Hebu tusome kwanza Mathayo 12 mstari 31. Tuone ya kuwa iko dhambi isiyoweza kusamehewa. Kuna dhambi ambayo ukitenda huwezi ukasamehewa.
lakini si mwanadamu. Kwa mwanadamu dhambi zote natakiwa asamehe mwenzake aliyemtenda mabaya, lakini kuna dhambi ukimtenda Roho Mtakatifu, umemtenda Roho Mtakatifu, basi uwezi ukasamehe. Hebu soma. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa na Baba, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Bila shaka kila dhambi hata kufuru utasamehewa, lakini si kumkufuru Roho Mtakatifu. Hebu nikupe mfano wa kumkufuru Roho Mtakatifu. Sisi wanaagizo kuu tunaona Mungu anapotenda mambo makubwa. Hebu nione anayesema mimi kwa macho yangu hapa agizo kuu. Nimeona Mungu akitenda matendo makuu kupitiliza. Nimeona kwa macho yangu Roho Mtakatifu akiponya watu, akifanya mambo makubwa kupitiliza. Nione, inua mkono tu vizuri, usiinue mkono kama mwoga mwoga hivyo. Ina maana watu wote hapa wanaamini kama Roho Mtakatifu anatenda mambo makubwa agizo kuu hapa. Kweli? Amen. Roho Mtakatifu anaponya watu? Amen. Roho Mtakatifu anafungua watu? Amen. Roho Mtakatifu anawapa watu watoto? Amen. Roho Mtakatifu anawapa watu mtaji? Amen. Roho Mtakatifu anawapa watu mahitaji yao? Roho Mtakatifu anawapa watu uzima? Amen. Sasa hebu pata picha, umeshajua, alafu anaanza kusema hakuna Bwana, hakuna Bwana, hakuna kabisa uponyaji pale, wala Mungu amtumie yule mtumishi wa Mungu. Wakati umeshajua, umeshaona, umeshashiriki, umeona, umepiga makofi, umelia ukimshukuru Mungu, alafu nasema hakuna. Unamkufuru Roho Mtakatifu kwa matendo makuu ambayo ametenda na kumuona kwa macho yako. Nimewahi kuona mtu mmoja jina lake limehifadhi akipinga, nasema fulani ni mchafu, hawana tumaini Mungu. Lakini kuna siku moja kijana mmoja alitoka Moshi, aliyekaa miaka miwili hawezi kuongea, alipoombewa hapo chini, nilipokuwa namwombea ule kijana alianza kuongea. Nani alikuwepo siku ile ule kijana alikuwa anaanza kuongea hapa? Ule alikuwepo, yule alikuwepo, huyu alikuwepo. Watu nilikuwepo hapa. Namwombea hapo. Nikaanza kumwombea. Nikaanza kumwambia sema hivi, anaanza kusema. Anaanza kusema. Anaanza kusema. Watu walipiga kelele na kupiga makofi, lakini mmoja kati ya watu aliyepiga makofi ambao bado kiingia mpaka kwenye kumbukumbu ya ile kwenye mtandao, unamuona anapiga mpaka yaani anasema kabisa hakuna. Ile ni uchawi. Na ule kijana ni mzima mpaka leo, anafanya kazi TANESCO pale Himo. Ni mzima kabisa. Ameoa na familia. Na hata kija Dar es Salaam anakuja, huwa anakuja kabisa na anasalimia mpaka wapi. Mtu anasema ya kuwa haiwezekani Roho Mtakatifu ajafanya. Hiyo ni mfano wa kumkufuru Mungu. Watakatifu wa Bwana, Mungu ametenda. Ametenda kupitia Roho Mtakatifu. Tusikufuru Bwana. Amina. Kama ukikufuru Bwana, Roho Mtakatifu uweze kusamehewa. Mungu ukimkufuru hata Kristo utasamehewa, lakini si Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Bwana katika utendaji. Bwana katika utendaji atende katika maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana katika utendaji atende katika uhai wako kwa jina la Yesu. Bwana katika utendaji atende katika taifa letu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana atende katika maisha yako kwa jina la Yesu. Atende katika uhai wako, akupe afya njema na uishi miaka mingi kwa jina la Yesu. Amen. Watakatifu wa Bwana, jua kabisa kuwa kuna dhambi ukitenda uwezi ukafanya nini? Ukasamehewa. Lakini kuna wakati mwingine pia inawezekana mtu akawa aweze kuongea. Aweze kuongea. Huyo mtu je, hajitambui wala hawezi kujijua, wala hawezi kukiri, hawezi kumuongoza sala ya toba. Je, imani gani inayotumika ili apate kusamehewa dhambi zake? Wewe unayempeleka mtu hospitalini ama kwenye maombi, ama wewe unayemuombea,
unayo nafasi ya kusimama kwa niaba yake, ya kusimama kwa ondoleo la dhambi zake. Hebu tuone, hebu soma kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 20, anzia mstari wa 19. Nazo kaanzia hata mstari wa 17. Ikawa siku zile mmoja wao alikuwa kufundisha, na Mafarisayo na walimu wa torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwa kuwapata viponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata alipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Umeona? Yeye alikuwa amepoza. Yeye alikuwa wala hajaongea na Yesu ya kuwa asamewe dhambi zake. Lakini amepoza. Yesu anafundisha katika moja kati ya nyumba, anapitisha mafundisho habari njema ufalme wa Mungu. Watu wamejaa kiasi kwamba hakuna anayeweza kupisha ili aletwe aliyebebwa kwenye kitanda. Wakaona, wakapanda juu ya dari, wakafumua nini? Dari, alafu wakamshusha na kitanda chake. Lakini Yesu alipoona imani ya wale watu, basi akamsamehe yule bwana dhambi zake. Lakini kilichokuwa kinamfanya yule bwana umwe ni nini? Ni dhambi zake. Kuna wakati mwingine maumivu uliye nayo, magonjwa uliye nayo, ni kwa sababu ya dhambi zako. Kuna wakati mwingine dhambi ndio ingia kuletea matatizo uliye nayo, maana usingefanya mabaya usingekuwa na umwa. So unachohitaji kufanya, unahitaji kama ningekuombea usamewe, pasipo wewe kusamewa wengine huwezi ukasamewa. Ndiyo maana tunatengeneza na watu wengine, tunawasamehe wengine, ili msamaha wetu ipate kutuponya, ipate kuturudisha kwenye asili yetu. Muona ya kuwa mtu akasamehewa dhambi zake, akamwambia rafiki, umesamehewa dhambi zako. Hatimaye alipowekwa chini, yule bwana akafanya nini? Akainuka juu na akapona, kwa sababu ya dhambi zake zilimweka kwenye kifungo cha kutokuweza kutembea, ilimweka kwenye kifungo cha magonjwa. Ina maana alikuwa ni mdhaifu kwa sababu ya dhambi zake. Lakini imani ya wale mabwana ya kuwa tukimfikisha kwa Yesu atapona, Yesu akaangalia imani yao, lakini ikabidi amsamehe yule bwana dhambi, mabaya yote aliyokupata kwa sababu ya dhambi zako na dhambi za ukoo baba na mama. Ninakusamehe dhambi zako zote kwa jina la Yesu. Ninakusamehe dhambi zako na za ukoo baba kwa jina la Yesu. Amen. Nimepewa mamlaka kukusamehe. Amen. Si mimi ninaishi, bali yeye aliyefanyika kuwa fidia ya kubeba dhambi zetu anakaa ndani yangu. Ndio maana ninapokusamehe dhambi za kwako na za ukoo wa baba, maana yake mauti iliyokuwa inakunyemelea nyemelea inapata kuondoka. Bwana akusamehe dhambi zote kwa jina la Yesu. Bwana asamehe wewe dhambi za ukoo wa baba na mama kwa jina la Yesu. Amen. Unapopokea msamaha wa dhambi, unapokea kuhuishwa, unapokea kuumbika tena upya, unapokea kurudi kwenye asili yako. Rudi kwenye asili yako kwa jina la Yesu. Amen. Sasa watakatifu wa Bwana, tukisema ya kuwa hatuna dhambi, tunafanya makosa. When we say that we don't have sin, then we are lying to us. Nobody is perfect. Everybody has sin and the glory of God has departed from him. Nobody has ever sinned. We have sinned and we are counted as sinners. Tunahesabiwa pamoja na sisi ni watakatifu wa Bwana, lakini kumbuka, tunapokaa hapa duniani, tunapokaa duniani, tunaishi maisha hayo. Ziko changamoto zinazo kila wakati zinakutia katika nini? Zinakutia katika dhambi. Hebu soma waraka wa kwanza wa Yohana.
kwanza wa Yohana sura ya kwanza anzia mstari wa 8 mpaka 10. Waraka kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 10. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tunafanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Bila shaka tukisema hatujatenda dhambi ama tuna dhambi, basi tunamfanya Mungu Baba awe ni mwongo. Lakini bila shaka tukiungama, umeona sasa, kuna watu ambayo wamekuwa wakiomba msamaha kila siku, lakini hiyo msamaha haiwezi kuondoa dhambi kwake, kwa sababu si habari ya kuomba msamaha, ni habari ya kuungama nini? Dhambi. Kuna tofauti kati ya kuungama na kuomba msamaha. Umeona, kuungama maana yake ni kujutia madhambi ulizotenda, kujutia mabaya uliyofanya, kujutia yale uliyotenda pasipo kujua. Lakini kuomba msamaha, unaomba msamaha, unakwenda unafanya mabaya, naomba nisamehe, ndipo alokole anavyofanya. Anakwenda anafanya uzinzi, anakuja kuomba msamaha, wala jutii, maana anayejutia hawezi kurudia kutenda tena. Ndio maana majuto katika mabaya na kuhukumu yanahitajika ili msamaha wako uwe mkamilifu kutoka kwa Mungu. Watu wengi hawajasamehe kwa sababu hawaungani dhambi zao, bali wanaomba msamaha, lakini ndani yao dhambi imejenga makazi ndani yao. Yani wana mioyo mizito, wana mioyo mirusi, wanaweka watu kwenye mioyo yao, lakini hawaungani dhambi. Ukuungama ni kujutia. Kuna mtu anaomba anasema, Baba, ni kweli nimekutenda mabaya Yehova. Sikupenda nikutende mabaya Baba. Umeona yule mtu anaomba mna? Ninaomba nisamehe Baba, maana nimetenda mabaya. Halafu kesho tena anakwenda anatenda mabaya tena. Niombe nisamehe Baba. Hivyo ndivyo tunapokuwa wanafiki, na ndio maana watu wengi sana hawezi kusamehewa. Amejikuta na mkufuru Roho Mtakatifu. Aliye wa Mungu hawezi akatenda dhambi huku akijua anafanya dhambi. Mara nyingi sana watu wanasema, Daudi alifanya dhambi, aliomba msamaha, Mungu akamsamehe. Gharama aliyelipa Daudi utaweza? Gharama hiyo utaweza? Wacha nikwambie, kuna vitu vingine ambavyo vijaandikwa, lakini mimi ninapoongea hivi Roho Mtakatifu, hebu nikuulize, baada ya kifo cha Daudi, nyumba ya Daudi ilitawala vizuri? Mwache nikwambie, Daudi alitawala makabila yote ya Israeli 13, si 12, 13. Maana yake mpaka kabila la nani? Kabila la Lawi, mimi na hesabu 13. Solomoni mwana wa Daudi akatawala makabila 10 na ngapi? 13. Baada ya hapo ukiendea kwa Rehoboam mpaka kufikia kwa Matania, je, walitawala makabila 12, 13? Ufalme wa Daudi uligawanyika, na Daudi aliwachiwa kipande kidogo sana ambayo hata si robo. Haleluya. Aliachiwa makabila mangapi? Makabila matatu. Aliachiwa makabila matatu. Aliachiwa kabila la Yuda, kabila la Benjamini, na kabila la nani? Lawi. Maana Walawi wote walitoka kaskazini baada ya nafasi yao kunyang'anywa na Yeroboamu mfalme wa kwanza wa taifa la kaskazini. Wote Walawi wakarejea huku Yerusalemu na wakapokelewa na Rehonini, Rehoboamu mwana wa Suleimani, na wakawa sehemu ya ufalme wa kusini ambao ni Yuda. Lakini Daudi
Baada ya kutenda mabaya. Baada ya kutenda mabaya watakatifu wa Bwana, Daudi hata utawala wake haukuwa vizuri tena, hata ufalme wake haukubakia kwake. Ufalme wake ulimegeka na sehemu kubwa alinyang'anywa, hakunyang'anywa. Kwa sababu wacha ni, kuna wakati mwingine tunamlaumu Suleimani. Kuna wakati tunamlaumu Samuel, kwa Suleimani alikuwa na wake wengi. Daudi alikuwa na mke mmoja. Wengi. Aliyeanza kuharibu, aliyetakiwa kumfundisha Suleimani alikuwa nani? Daudi. Aliyeketi na kuanza kusoma Torati na kuandika kama ilivyotabiriwa kwenye Kumbukumbu 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka 18, alitakiwa kuwa ni Daudi. Lakini Daudi ndiye akaanza kuoa wake wengi. Wengine akawachukua kwa sababu ya mali zao. Hebu nikuulize, yule mke wa Nabali Daudi alimchukuaje kama si kufuata mali? Alimchukuaje Abigaeli? Na sidhani kama Abigaeli alikuwa na umri mdogo kuliko wa Daudi. Na hisi Abigaeli alikuwa na miaka mingi kuliko nani? Kuliko Daudi. So haya ni mambo ambayo Roho Mtakatifu anafungua. Ndiyo maana Daudi ndiyo wa kwanza kudhoofisha ufalme wake kwa kwenda kinyume na Torati, kwa kuoa wake wengi. Na baada kuoa wake wengi, bila shaka akaja akachukua mpaka na mke wa nani? Uria. Wao tarajia Suleimani asioe wake wengi, wakati mama yake mwenyewe alichukuliwa kutoka kwa baba yake na kaoa babake. Na maana kuna vitu vingine Biblia inaandika wazi. Napenda Biblia ni takatifu kwa sababu inaeleza ukweli. Ndio maana matukio hayo yalifanya ufalme ule wa Daudi ukayumba. Ndio maana hatimaye nyumba ya Daudi inaambulia makabila matatu: Yuda, Benjamin na Lawi. Taifa la kaskazini inabakia na makabila 10. Haleluya watakatifu wa Bwana. Amen. Haleluya watakatifu wa Bwana. Amen. Usitende dhambi tena kwa jina la Yesu. Amen. Usitende dhambi tena kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akuongoze utoke kwenye dhambi kwa jina la Yesu. Amen. Sasa watakatifu wa Bwana, ukisema pia kwa wakati wako katika ile Warumi 3:23, kama nilivyosema, wote tumetenda dhambi. Tunaona kwenye ile waraka wa kwanza yana ya kuwa tukisema tuna dhambi tunadanganya na tunamfanya Mungu kwa mwongo, lakini pia wote wametenda dhambi. Sasa watakatifu wa Bwana, kabla tujaenda kwenye sura 18, nikupeleke kwenye pasipo dhambi hapakuwa na ondoleo na dhambi, kama nilivyokusomea katika ile Walawi sura 4. Hebu soma Walawi, hebu some kwenye Walawi sura 5, soma mstari wa 15 na 16 tu, alafu tuende kwenye Waebrania. Soma Walawi 5:15-16, uone ya kuwa pasipo damu kumwagika hapakuwa na ondoleo na nini? Hapakuwa na ondoleo la dhambi. Pasipo damu hapana ondoleo la dhambi na hapana msamaha. Msamaha uliunganika na damu. Nataka niombe msamaha kwa ajili yako, lakini niunganishe na damu ya mwanakondoo Pasaka wa Mungu ili uondolewe dhambi leo kwa jina la Yesu. Ehe. Mtu awaye yote akiasi na kufanya dhambi, naye hakukusudia katika mambo matakatifu ya Bwana, ndipo atakapomletea Bwana sadaka yake ya hatia. Kondoo mume mkamilifu katika kundi lake, sasa na hesabu utakaomwandikia katika shekeli za fedha, kwa shekeli ya mahali patakatifu kwa sadaka ya hatia. Naye ataalikwa kwa ajili ya hilo alilokosa katika kile kitu kitakatifu, kisha ataongezwa na sehemu ya tano na kumpa kuhani. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia, naye atasamehewa. Naye atafanya nini? Atasamehewa. Maana yake damu ya yule mwanakondoo dume ilitakiwa ili ni kwa ajili ya upatanisho wa dhambi ya aliyetenda dhambi. Hebu tuone sasa kwenye Waebrania. Soma Waebrania 9:20-21. Pasipo damu hapana ondoleo la dhambi.
Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyovinyunyizia damu hivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote usafishwa kwa damu. Na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwaga damu hapana ondoleo la dhambi. Maana yake pasipo damu hapana msamaha wa dhambi. Panapokuwa na msamaha panayo dhambi. Panapotakiwa msamaha ama panapokuwa na msamaha pana mabaya, pana balaa, pana dhambi. Ndio maana watakatifu Bwana, dhambi zetu tumepokea msamaha kupitia damu ya Yesu. Lakini tuone Luka some sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tuone kuwa zile damu hazikuwa bora katika gano la kale, bali palihitajika damu iliye bora. Katika Yesu tunapata damu iliye bora ambayo ni ondoleo la dhambi zetu moja kwa moja. Ehe. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile wanazitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu wazile kama kutolewa? Kwa maana wabudu wakisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo japo ulimwenguni yasema dhabihu na toleo kutaka, lakini mimi nimekuwa tayari sadaka za kuteketeza na sadaka za dhambi hupendezwa nazo. Bila shaka soma mstari wa 11 mpaka 12 alafu ishie hapo. Na kila kuhani usimama kila siku kufanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Hebu soma mstari wa 16 mpaka 18 ya kuwa sasa inahitajika tena kutokutoa dhabihu nyingine, bali ile ya Kristo yatosha. Ehe. Ili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo ninapo. Dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Bila shaka ina maana Kristo. Soma Mathayo 26 28 alafu tuende kwenye Mathayo 18, nitapitia kwa ufupi alafu takuruhusu uende nyumbani. Soma Mathayo 28 26 28. Yesu Kristo anadhihirisha ya kuwa damu yake ndiyo inamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kama tulivyosoma kwenye Ibrani. Bila shaka hiyo ni damu iliyomwagika kwa sisi, ni iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Kwa lugha nyingine, ndiyo damu iliyomwagika kwa ajili ya msamaha wetu wa dhambi. Sasa watakatifu wa Bwana, kipengele kilichokuwa kina tunaendelea nayo ni Mathayo sura ya 18, kama nilivyokuambia usome kwa wakati wako, kuanzia sura ya kwanza na sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka 35. Lakini hebu tuende tu kwenye mstari wa 16. Soma 16 mpaka 20. Soma 16 mpaka 20. Ulishasoma, tulipitia siku ya Ijumaa, lakini tulipitie ili nikuongoze nayo katika maombi. Mstari 18 kwanza mstari wa 16. La, kama sikii chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambia, yeyote mtakayofunga duniani atakuwa amefungwa mbinguni, na yeyote mtakayofungua duniani atakuwa amefunguliwa mbinguni. Unaona watakatifu wa Bwana, hiyo ni kisa cha Yesu kuongea juu ya sisi kupatana na waliotutendea mabaya. Naomba kabisa usiwe mtu unayetaka aliyekukosea aje kwako. Yesu akituachia gizo ya kuwa aliyetutendea mabaya aje kwetu, inatakiwa sisi ndio tuende kwao.
maana yake sisi ni wapatanishi. Tunapokwenda kupata kupatana nao, tunakuwa wapatanishi na bila shaka tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Na unapomwendea mara ya kwanza peke yake anakataa. Unachukua watu wawili kwa ajili ya mashahidi. Inashindikana, unatakiwa kuchukua nani? Kanisa. Lakini kwa nini wawili? Kwa sababu watakatifu wa Bwana. Mtu yeyote unayemfungia hapa dunia na juu mbinguni. Kuna watu tumefunga maisha yao kwa maneno tunayosema. Kuna watu tumefunga hatima na hatua zao kwa mambo tunayofanya. Kuna watu tumewafungia kupitia mioyo yetu. Unapomfungia mtu na mbinguni amefungiwa. Watu wengi wajui kama kuna wengine maisha yao yameharibika kwa sababu tumewafungia. Yeyote unayemfungia hapa duniani juu mbinguni amefungia. Kuna wakati mwingine amefunga maisha yake kwa maneno yako. Kuna wakati mwingine amefunga tumbo lake la uzazi asipate watoto. Kuna wakati mwingine amemfunga asifanikiwe. Umemfunga asiolewe. Umemfunga kwa sababu ya maneno yake kuwa anasema sema hivi juu yangu, tutaona kama ataolewa. Tutaona. Hatimaye na mbinguni pia imeandikwa tutaona kama atafanya nini? Ataolewa. Sema ninawafungua. Ninawafungua wote niliyowafungia. Wote niliyowafungia mahala popote. Mahala popote. Niliyefunga matumbo yao uzazi. Niliyewafunga nyota zao. Niliyefunga uhai wao. Niliyefunga afya zao. Ninafungua vifungo hivyo vyote. Jina la Yesu. Ninawafungua wote kwa damu ya Yesu. Wafunguliwe maeneo yote waliofungiwa na wengine pia, ili waende kwenye hatua na hatima zao katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kumbe tunawafungia wengine. Usiwafungie watu wa Mungu. Ehe, twende. Asiposikiliza wao yaambie kanisa. Asiposikiliza kanisa pia nawe kwako kama mtu wa mataifa na mtozo ushuru. Watu wanaedharauliwa ni watu wa tozo ushuru. Alikuwa anadharauliwa. Ni kama wala rushwa. Na mtu kwako kama mataifa, mtu ambaye hajaokoka. Usimdharau mtu ambaye hajaokoka. Usimdharau anayefanya kazi mahala popote. Usimdharau hata kahaba. Usimdharau mtu yote ambao hajapokea wokovu. Umeona? Unaambiwa kwa ajili ya kupatana na yule aliyekutendea mabaya, unaruhusiwa kuendea hata mtu kwako ambaye ni wa mataifa. Ni wangapi tunawachukulia kama wa mataifa? Ni wangapi? Unamchukulia kama mataifa, lakini unapomwendea kwa ajili ya wewe kupatana, anajifunza kitu na unapata platform ya kueneza injili, ya kuomba naye pamoja. Hapo ndipo sasa wawili watatu wakusanyikapo pamoja. Haijasema kuwa wawili watatu wanaagizo kuwa wakusanyikapo pamoja na mimi niko katikati yao. Wawili watatu wakiwa pamoja walio wakokaa, hapana. Wawili watatu awe ni mtu wa mataifa na wewe nadie kukosa pale ukasema tuombe kwanza, ukalitia jina la Bwana. Uwepo wa Bwana unafanya nini? Unashuka pale pale. Iko uwezekano wa ngome zote kuharibika ndani yao, kufutika, na ukiwa umesababisha msingi mpya ndani ya watu hao. Ndio maana litie jina la Bwana wakisha kuja. Wamefika, litie jina la Bwana. Uwepo wa Bwana utashuka pale. Nani yuko pamoja nami aseme haleluya? Sema haleluya. Ehe. Tena naombea kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote atakaloliomba, watafanywa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami niko papo hapo katikati yao. Kisha Petro akamwendea Bwana. Akamwambia, Bwana, ndugu yangu alikosa mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini. Unaona, Yesu tayari anamtoa. Kama nilivyokusomea siku ya Ijumaa, ya kuwa nilivyokuambia na nakusomea kitabu cha Amosi sura ya kwanza, kwa wakati wako soma sura ya kwanza Amosi, mstari wa 3, 6, 9, 12, utaona kuwa msamaha ilikuwa ni mara 3.
Mara ya nne Bwana aliachia ghadhabu yake, na hata wana wa Israeli walisamehe mtu mara ya kwanza, pili na ya tatu. Mara ya nne bila shaka walipata kumhukumu. Sasa Petro anamwendea Yesu katika mafundisho hayo Yesu alifundisha ya upatano, na anamwambia sasa huyu ndugu yangu umesema akinikosea tu niende, lakini sasa anikose mara ngapi? Anamwambia Yesu mara saba. Yesu anamwambia sikwambii mara saba bali mara saba sabini, maana yake mara 490. Maisha yako yote hakuna mtu aliyekukosa mara 490. Hakuna mtu hata ndani ya mwaka ama ndani hata miaka miwili anayekukosa zaidi ya mara 400 na kuendelea, hakuna. Ina maana wote waliokutendea mabaya haijafika hata mara 100. Lakini Yesu alikuwa na maana ya kuwa msamaha unatakiwa usiwe na kipimo. Msamaha unatakiwa iwe bila kipimo. Lakini tunasamea namna gani? Tumeshasamewa sisi. Kristo kutolewa kama fidia ya dhambi zetu juu ya msalaba, na msamewa tulipata msamaha pale pale. Ndio maana tumeshasamewa. Lakini sasa tunatakiwa tusamee, maana tumeshasamewa. Lakini tunaweza tukakosa kusamea, lakini tukaribu msamaha ambao tumeshasamewa. Sasa kuna msamaha ambao tumeshasamewa ambayo ndio wokovu wetu, ambayo tunaweza tukaiyumbisha, tunaweza tukaiharibu. Hii ni jipi ambao tunapata hapa sasa hivi ya kuwa ulisamewa ulipolitia jina la Yesu, ulisamewa dhambi zako zote. Lakini sasa ili na wewe ukasamee wengine, unapofunga wengine kuwasamee, na wewe tayari wokovu wako na msamaha wako unayumba. Ndio maana milango mingi imefunguka kwako ya mashambulizi. Ninayafunga kwa kukuondolea dhambi kwa jina la Yesu. Ninayafunga kwa kukusamea tena kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sasa, baada ya hayo, ndio sasa Yesu anakamilisha somo lake kwa kufundisha mfano wa mtumwa mwovu, mfano wa yule bwana na wadaiwa wake, ambayo ni mfano wa ufalme wa Mungu. Hebu tusome haraka haraka ili niombe. Naambiwa niombe tu kwa ajili ya watu na msamaha, alafu uende ukatafakari, kwa sababu somo bado linaendelea. Kuna wengine ambao naambiwa kuwa niwape nafasi ili waje wayaseme na Roho Mtakatifu apate kuwasaidia. Maana mengine umejitahidi kweli kweli, unaomba, unagagaa chini, unalia, unasema umeyasamea, lakini baada ya siku mbili umeshasema fulani amenikosea sana, unalia. Acha nikuambie, usimuone fulani amekukosea, muone shetani. Msaidie aliye kukosea aende mbinguni. Usimfungie mtu. Tusifungie watu watakatifu wa Bwana. Je, zikilinganishwa dhambi zako ambayo Mungu amekusamea zikoje? Si nyingi. Usimtume mwovu. Mimi nampenda Mungu sana, kwa sababu Mungu, mtu anaweza akafanya makosa 10 akatenda mema moja. Mungu anatazama mema aliyetenda mtu, hata kama ametenda dhambi namna gani, anatazama mema moja. Tuwe kama Mungu. Inawezekana huyu shangazi kakukosa kweli, lakini shangazi ni muhimu. Kwenye harusi shangazi muhimu sio muhimu? Je, mashangazi kwenye harusi yani dili kweli? Kama wewe kama una shangazi, yani unakuwa kama mkiwa. Kwenye harusi shangazi na nani? Na mjomba. Yani wanabembelezwa, wanasoneaga masuti, wanapewa, wanajazwa mapesa, wanasema mimi siji. Kila siku mwezi atakuja kunitembelea tembelea hapa niwape mayai, mnataka kwenye harusi mimi siji. Mjomba, yani mjomba atakwenda kukubadilisha suti. Suti ngapi? Suti tano. na pesa. Mjomba anapendezaga na na shangazi. Lakini usiangalie mabaya ya shangazi ama mjomba, angalia hata ile moja tu ambayo jinsi anapokujana kwenye harusi zenu.
mjomba wako bado ni mzima, umtangie simu kwa jina la Yesu. Kama mjomba wako bado mzima, kale kasukuku ambaye hukumtumia katika Pasaka, umtumie kwa jina la Yesu. Hapo sasa amen inapungua. Na kama shangazi yupo, angalau mkumbuke shangazi na kavucha. Shangazi ni muhimu. Shangazi ni baba. Mjomba ni mama. Uwezi kumheshimu mama yako, umheshimu mjomba. Uwezi kumheshimu baba, uwezi kumheshimu shangazi. Amina watakatifu wa Bwana. Mungu anasema na mtu mmoja kwa jina la Yesu. Amen. Mungu anasema na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Wewe nae ni shangazi mahali kwa jina la Yesu. Amen. Wewe nae ni mjomba mahali kwa jina la Yesu. Amen. Hata mimi ni mjomba mahali kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Kama wewe sio shangazi, wewe ni mjomba. Hapa tuko majomba na mashangazi. Hebu twende. Ah, mimi bwana, umejua mimi si shangazi. Wewe si shangazi. Watoto wa baba mkubwa je? Wale watoto wa baba mkubwa je? Wale wa kiume? Wewe si shangazi kwa watoto hao? Shangazi wewe. Hebu twende. Tunaendelea na ile mstari wa sura mstari wa 21 mpaka 35. Kwa maana hiyo ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja. Kwa maana hiyo nini imefanana na mfalme mmoja? Ufalme wa mbinguni. Sema mimi ni mwana wa ufalme wa mbinguni. Sasa ufalme wako unafananishwa na mfalme mmoja. Anatoa mfano wa ufalme wa Mungu. Anatoa mfano wa ufalme wa Mungu. Wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa ufalme wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu, anatoa mfano wa ufalme wako, anaifananisha huo ufalme wenu na mfalme mmoja. Ehe. Alitaka kufanya hesabu na watumwa wake, alipoanza kuifanya, aliletea mtu mmoja aliwawe talanta 10,000. Watakatifu wa Bwana, talanta 10,000. Nilipokuwa naifuatilia kwenye asili, nikagundua ya kuwa nikisoma kwenye Biblia ya asili ya Kiebrania ambayo asili yake, nikakuta ilikuwa ni dhahabu. Dhahabu, dhahabu kilo 10,000. Dhahabu kilo 10,000. Dhahabu, dhahabu kilo 10,000. Ina maana huyo mtu inawezekana maisha yake yote asingeweza kuwa na uwezo wa kulipa, hata kama angepewa nafasi ya kulipa. Ndiyo maana dhambi zinazotusukumu sisi haianzii kwetu, inaanzia kwa baba yetu Adam. Ukija kutoka kwa Adam mpaka kufikia kwetu, ni dhambi ambayo hatuwezi tukazilipa, hatuwezi tukazitengua. So wewe na mimi ndio yule aliyeletwa ambayo alidaiwa talanta 10,000. Maana yake dhahabu magunia ama kilo 10,000 ni ni hela chafu. Ehe. Naye alikosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo kalipo ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mjoli wake, akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika kwa akisema, nilipe uliwacho. Basi yule mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsia akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoona yaliyotendeka walisikitika sana, akaenda akamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, na nikusamehe wewe deni ile yote uliponisii, nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akamghadhabikia, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na baba yangu wa mbinguni atakavyotenda ninyi
Msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Umeona sasa? Huo mfano ni mfano ambayo ni hatari mno. Umeona? Aliyesamewa talanta 10,000. Kabla hajasamewa, aliamrishwa auzwe yeye na mke wake na watoto wake na mali zake zote ili ile fedha ipate kulipwa. Lakini akaenda magotini akaomba apewe nafasi ya kulipa. Sio hata nafasi ya kusamehe, nafasi ya kulipa. Ndio maana swala la sisi kusamewa haikuwa haki yetu, lakini Mungu mwenyewe kwa upendo wake juu yetu akatoa mwanae wa pekee ili aende juu ya msalaba, awe ni fidia ya dhambi zetu na awe ni msamaha wetu. Ndio maana yule bwana alipoona yule mtumwa anaomba ya kuwa apewe nafasi ya lipa, alijua hawezi kulipa, lakini akamsamehe, akasema bwana nimekusamehe bwana. Yeshi anapotoka mbele ya bwana wake pale anakuta mtu anayemdai dinari 100. Sarafu za silver 100. Alipomuona akakimbia akamkaba roba akasema lipa uliwacho. Lazima ulipe. Usipolipa utanitambua. Lakini anasahau ametoka kusamewa sehemu kubwa sana. Alichokifanya na yeye kuanguka chini mbele ya bwana wake akua nipe nafasi nitalipa. Na yeye anaombwa atoe nafasi ya kulipwa, ambayo na uhakika huyu alikuwa na uwezo wa kulipa hiyo dinari 100, lakini akamtupa kifungoni, akamtupa kwenye gereza. Gereza gani? Gereza ya kutokumpigia simu, gereza ya kutokusema naye, gereza ya kumsema vibaya, gereza ya kumtaja taja, gereza ya kutokutaka kukutana naye, gereza ya kutokutaka kwenda kwake, gereza ya kutokutaka hata kumsaidia, gereza ya kumwazia mawazo mabaya. Sasa jambo hilo likaumiza wenzake ambayo walijua alichofanyiwa. Wao wakaenda kwa bwana wakasema, bwana umejua yule fulani uliyemsamia talanta 10,000 amekutana na mjoli wake, mdaiwa wake, na anamdai dinari 100. Amemwangukia chini kama alivyokuangukia, lakini amekataa, amemtupa kwenye gereza ya kwa mpaka alipe hiyo deni. Sasa huyu bwana kagagabika, huyu bwana anamwakilisha Mungu na huyu mtumwa mwovu anamwakilisha wewe usiyetaka kusamehe wengine. Adhabu yake ilikuwa nini? Yeye hakupelekwa kwenye mkono, hakupelekwa gerezani ama kifungoni, alipelekwa kwenye mkono ya watesaji. Watakatifu wa Bwana, kuna matatizo mengine kwenye maisha yako hata wewe unajua umeomba. Kama ni kusugua goti, umesugua goti mtoto wa mama, umeomba. Mbona hujatoka kwenye tatizo hilo? Mbona hujibiwi? Ina maana Mungu ana masikio. Umekwenda hospitalini unapimwa. Dalili kama corona si corona, dalili kama malaria si malaria, dalili kama kansa si kansa, dalili kama ukimwi si ukimwi. Umepimwa vipimo vinasema hauna tatizo. Chungaji niombe. Chungaji kaomba mpaka kichwa chako kinakaribia kuwa kipara kama ya mchungaji. Lakini hujapata majibu. Ninayo habari njema. Tatizo hilo wala si gereza kama unavyojiombeaka. Wala si kifungo. Nangua vifungo kwa jina la Yesu. Natoa kwenye magereza wewe. Uko kwenye magereza na vifungo wewe. Uko kwenye mikono ya watesaji. Ndio maana saa nyingine si mtu anagonga kichwa za nyundo. Tunameza dawa. Hakuna cha kichwa, ni watesaji wanakutandika vizuri mno. Muulize mwenzako, je, wewe uko kwenye magereza ama vifungo ama
ingine huko kwenye mikono ya watesaji. Saa ingine huko kwenye mikono ya watesaji, hata kwenye ndoto wako watesaji. Ukilala kidogo tu wameshapitiliza na wewe wameshakukwangua, unaamka kabisa. Nami natoka ile mimi nimechanjwa. Nimeomba mombe kwenda kulala. Wewe unaomba mombe kwenda kulala, umesikia maombi ya askofu Safuri. Maombi ninayoomba iweze kukuokoa kama uko kwenye mikono ya watesaji, lazima ufungue moyo wako na kuondoa vyote. Amen. Vyote ulivyoweka watu. Kuna mtu mwingine asemi. Unamwambia haleluya, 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 haleluya. Lakini moyo wake umejaa mzito. Akikuona anasikia kichefuchefu. Anashindwa tu kutapika, angekutapika. Nasema hivi. Nirudie sauti ya chini. Mungu, hebu nishushe sauti yangu. Nasema hivi. Eneo gani hapa mko katika mikono ya watesaji? Inawezekana ni macho. Inawezekana ni mdomo. Inawezekana ni shingo. Kuna mtu mwingine si eti amepigwa shingo, lakini kuna wakati mwingine hata kitaka kufanya hivi. Umekwenda hospitalini, umetumia kila aina ya dawa, hujapata solution. Eneo, mimi sitaki kuomba kwa ajili ya eneo hilo sasa hivi. I'm postponing it. Go and meditate. Go and critique. Go over it again and again. What the Holy Spirit will reveal to you. What the Holy Spirit will show you. Wacha nikwambie. Iko hivi. Saa ingine, kuna kitu mama alikufanyaga ukiwa bado ni mdogo na wenzako. Mama alikwambia uoshe vyombo, ukakataa kuosha vyombo. Mama naye kwa jeuri akaamua aje na kitu cha thamani kwa yule mdogo wako. Ukakaa chini ukawaza ukasema, mimi si mtoto wa mama huyu. Mama huyu ananifanya hivi. So jambo hilo kwenye maisha yako yote haijawahi kutoka. Inajirudia. Ulishamsamehe mama. Lakini bado kuna kawimbi kwenye moyo wako. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu mdogo wako. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu kaka yako. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu mjomba. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu mchungaji. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu askofu. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu mwenyekiti. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu mama askofu. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu mweka hazina. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu baba wina. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Swati. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Joshua Kigongo. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Martha Saganda. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Esther Mneko. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu nani? Krista. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Gladys. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Mama Faraji. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Justina. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu nani? Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Day. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Faraji. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu yule mama Katoto. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Edwin. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu nani? Juvenali. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Chipeta. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Agata. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Selina. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Weshi. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu dada nani? Winfrida. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu nani? Glory. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu nani? Johnny. Kuna kitu kwenye moyo wako kuhusu Joshua. Nasema hivi. Inawezekana ipo. Lakini mimi nakuomba. Mungu anasema na wewe. God is speaking to you. Go and rethink. Nenda ukaliwaze tena. Mimi nasema hivi. Mungu anataka kukusaidia. Mungu anataka kukusaidia.
Ndiyo maana watakatifu wa Bwana, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Kama Mungu asingefungua hayo, inawezekana ipo jambo kwako ambayo inakusumbua. Hujui uiwekeje. Nasema hivi, watakatifu wa Bwana mmekaa vizuri sasa hivi. Mko vizuri. Hata mimi najivunia. Hebu nikuulize sasa hivi, hata ukiona gizo kwa hapa ni kia, watu wanapaka wadao. Watu wanakaa vizuri sasa hivi. Hata sura za watu, nyuso za watu zimebadilika. Watakatifu wa Bwana. Tunaanza awamu ya pili, robo ya pili. Tunataka tuende kufanya kazi kubwa sana. Ipo kazi kubwa mbele yetu. Hatuna umoja wetu tena kama tulivyokuwa nayo. Sioni sasa hivi watu wakichekacheka hapa, watu wa baada ibada, unaona watu wanayeyuka kama theluji uliyowekwa kwenye moto. Hebu turudishe mioyo yetu. Hii sio ile agizo kuu niliyokuwa naionaga miaka iliyopita. Tunataka tujifunze neno la Mungu kwa upya watakatifu wa Bwana. Mungu anataka kutufundisha neno. Saa imefika kila mtu kufanya kazi. Siku zijazo nataka watu waombee watu. Nataka sasa watu wapikwe sasa. Nataka nitegweke bora sasa ya kuivisha mikate. Lakini unga wa ngano lazima iwe nzuri sagamba. Lazima iwekwe amira ya kutosha. Lazima ihumuke ya kutosha. Lazima na moto uwe ni wa kutosha. Lazima na mkate uive vizuri. Ndipo sasa ukionja utakuta mkate unalika vizuri. Nataka nipeleke watu wafanye kazi ya Mungu. It might be the last time these things are being spoken to us. It might be the last time you are hearing these things. Maybe we'll hear them from you. Inawezekana huu ndio muda wa mwisho nasikiliza mambo kama hayo. Inawezekana ukaja yasikiliza kutokea kwako wewe Roho Mtakatifu kusema sasa. Wewe ndio unayefundisha. Nasema hivi. Mungu anataka kutupeleka mahala pengine. Mungu anataka kutuvusha. Mungu anataka kukuvusha wewe. Ni nini kinachofunga maisha yako? Ni nini kinachofunga hatua zako? Ni eneo gani ambao bado umeomba hujapata suluhisho? Ni eneo gani? Ama ni mawazo, ama ni maono, ama ni ndoto. Inawezekana unateswa kwenye ndoto. Ni ndoto za aina gani unazoota? Hata kama ni mtoto hapa, nimeshaomba nawe, lakini nimeshakuombea habari ya kujisaidia kitandani haja ndogo. Lakini bado ukiamka na kuto umejisaidia kitandani, ipo shida. Amina watakatifu wa Bwana. Iko shida, maana nikwambie hivi. Mtoto kabla hajajisaidia haja ndogo kitandani, lazima aote anacheza ama anatembea, anatembea na watu anacheka. Nisubirini hapo nijisaidie. Usitumie choo ukiona choo wapi? Kwenye ndoto. Ukitumia choo umetumia kitanda chako. Lakini ndoto hizo sasa hivi hazitaki kuwa na mamlaka juu yetu unless iko katika mikono ya watesaji. Lakini mikono ya watesaji ni kwa sababu ya inawezekana eneo ambao hujaweka vizuri. Mimi nataka nimshukuru Mungu. Kazi kwako. Kazi kwako. Nataka nimshukuru Mungu. Kazi kwako. Mimi nipo. Kazi kwako. Mimi nitakuwepo kesho na kesho kutwa na wiki yote nitakuwepo. Kama unaweza kuja, unaweza kaja. Kama unaweza kumwaga mwaga razi mbele ya watu, huwa naona wale vikodoro sasa hivi hawataki mambo ya kusumbua akili zao, wanamwaga razi mbele ya watu hapo hapo. Wanaitwa machura. Sijui chura yupo naye huku Kinyerezi. Naona kwenye mtandao chura ya kutoka wapi? Chura Buguruni. Hatimaye kavua nguo alafu kaenda yani mzima mzima. Watu hawataki kusumbua mioyo yao. Shetani amefikia sasa, anaona saa yake imekuwa mchache, mpaka anavua watu nguo kabisa kabisa, anataka aangamize watu.
Lakini saa hii ni saa yetu ya kwenda kufanya kazi. Mimi nataka niachie sasa roho hiyo kwa watu wafanye kazi. Kazi ni kubwa kiasi kwamba kila mtu afanye kazi. Usiseme huyo askofu alifanya kazi hatimaye hajaniambukiza kufanya kazi ya Mungu. Nataka ufanye kazi ya Mungu. Hakuna cha mama, hakuna cha baba, hakuna cha mkaka. Utakuta wakina wina ndio wanayegwemba vibwengo hekaluni. Kuna siku mimi nakaa chini na kunywa soda, wakina Kalebu wale ndio toka. Anadondoka chini mtu kule, anagaragara chini kule, wina nasema ondoka. Vinatoka. Mimi narukaruka huku kwenye kiti, huku nakunywa soda. Utaona watoto wakifungua watu. Utakuta wamama wakibwengua vibwengo. Utakuta mabibi wanabwengua vibwengo. Utakuta wadada wanatoa mashetani. Utakuta wababa wanafungua watu. Utakuta kabisa imegeuka, imekuwa hospitali ya kiroho. Itakuwa ni hospitali ya kuondoa mabaya kwa watu kwa jina la Yesu. Amen. Lakini hatuwezi tukiwa katika mikono watesaji. Nilikuwepo hapa Theodata akitoa ushuda kabla tujaanza ibada ya kuwa ameenda kupima, daktari anasema kuwa moyo wako uko vizuri, moyo wako umekaa vizuri. Huyu ndio yule aliyekuwa hawezi kutembea, ambao moyo wake mwaka jana, mwaka juzi alitakiwa kupasa, alikuja hawezi kutembea, moyo wake umekuwa pana, anatakiwa kufanyiwa operation. Huyu hapa leo hii Bwana Yesu amemfanyia operation. Nini kitakachomzuia kumtumikia Mungu? Ni nini kitakachomzuia kwenda kuwa kama ushahidi wa kwenda kubwengua vibwengo? Kama kuna bado kifungo, ama kuna bado ameweka watu kwenye magereza na vifungo, na yeye yuko kwenye mikono ya watesaji. Watesaji hao ni hatari. Kuna matatizo mengine ambayo sasa hivi mimi naona kama ni watesaji. Yaani kuna wakati pale Bwana anasikia moto. Yaani wewe fika usiku, eti ukishajifunika na lala, moto unaanza kuwaka kwenye nyaya zako. Unyaya wako unawaka moto, umelala lakini watu wanalia usiku, matatizo. Watu wanapata matatizo usiku. Lakini kwa nini matatizo usiku? Umeomba maombi ya kwenda kulala, umesikia maombi ya askofu ametuma ya usiku ya kwenda kulala, bado wanapenya. Wacha nikwambie, mimi ni ushuhuda. Imetokea kwa bahati mbaya, umekanyaga dari, uwezi kurudia mara ya pili na kulala. Bahati mbaya umeweka mgongo kwenye dari, uwezi kurudia tena. Ukirudia nitakukuta asubuhi. Kwa sababu nilipo na mwakilisho falme wa mbinguni. Mimi ni mwana wa falme, na Yesu ametoa mfano wa ufalme wa Mungu unafananishwa na bwana mmoja. Ufalme wetu ndio tumepewa mfano wake katika ile Mathayo 18 kuanzia mstari wa 21 mpaka 35. Irudie. Hata matatizo yanayotesa familia yako, siri yetu wanagizo kuu kubwa ni msamaha. Ni msamaha. Nani mwenye swali ama neno? Nataka ni mshukuru Mungu, alafu nikupe nafasi uende shindana na Mungu chumbani kwako, mwambie Bwana nionyeshe. Hapa nimeonyesha, ameshaonyeshwa. Mary ameshasema ya kwake hapa. Mary alishasema tu tangu alipofika pale tulipokuwa naongea, akasema alikuwa anachukulia wale kama nini? Kama wa mataifa. Umemwendea wa mataifa kweli? Kama anatuambia ili tupatane na aliyetukosea, anaturuhusu tuendee mpaka mataifa, awe kwako ni kama mtoso sura ama mataifa, aitumwendee Bwana, hebu tuende Bwana, hebu nitafute solution na ndugu yangu, tuende. Kwa nini tusiwaendee kwa mataifa? Wangapi tumechukulia kama wa mataifa, lakini tumeagizwa tuende kwao. Mtoza ushuru. Kuna wale wanayekutoza ushuru siku unapolala, wanakuja wanachukua fedha zako, wanachuma walete. Hao wote watoza ushuru. Watoza ushuru walikuwa wanaonea wana wa Israeli. So wewe kama mwana wa Israeli wa kiroho, kuna watoza ushuru katika mtaani kwako wanayekuchukulia fedha zako pasipo ridhaa yako. Hao wote watoza ushuru waende. Nani mwenye neno? Nani mwenye neno? Mungu ameongea kwa undani zaidi.
Mungu anatakia mema. Inawezekana si eti unajua. Mara nyingi sana kinachotokea ni nini? Unaweza kujua kabisa wewe hauna mtu, lakini kumbe kuna ulia waweka zamani, lakini kukuwahi kukumbuka. Ina maana ni kana kwamba makabrasha mengine yamekuja kawekwa juu ya mengine. Hatimaye unakuja na hangaika na makabrasha yupo juu, lakini aliyepo chini hujahangaika naye. Watu wa Mungu, umeona kwa mfano kama yule mama pale alitoa mfano, Justina alitoa mfano kuhusu yule mtoto. Yule mtoto anamwambia kila mtu ashike hamsini zake na ukome na kunifuatilia fuatilia. Maana ukifanya mchezo wewe ndio nitakuwa nitakuinukia na nini na kisu cha mboga. Anaweza kadai mama yake 3,000 mpaka mama akajifungia. Sasa jiangalia, usimweke kwenye gereza na kwenye mume wako, wala usimshikilie. Ondoa hiyo. Ndio maana nimekutuma kwa baba yake akua aombewe kupitia baba yake. Ama baba yake akija ataweza kupewa ushauri wa kiroho mtakatifu itakayefanya mtoto. Maana anapokuwepo katika mtani pasipo kusaidiwa ni hatari kwenye kuliko mtu yoyote. Anaweza akasema leo inaondoka na wazazi wangu hawa sinitani. Kama nitaka kulipua bibi yake. Nyinyi je? Sema hawa ndio wananifuatilia, wananifuatilia. Tayari kushika ustarabu wao. Ni rahisi sana yule ama baba yake kumweka kwenye kifungo kwa jambo aliyetenda. Amina watakatifu wa Bwana. Watoto wetu tusiwaweke kwenye vifungo. Mtoto amefanya mabaya, mwadhibu. Napenda sana Monica kwa sababu Monica jeuri sana. Jeuri sana Monica. Jeuri namna gani Monica? Wewe unaweza kupigana naye? Anachukua unga wake, anasonga ka ugali, watu wanakula, wewe kula jeuri yako, alafu anafungia, anamwaga maji kwenye nini? Kwenye jiko. Wewe kula jeuri yako, wewe unaweza kumpiga? Haongei na wewe, anajua mbele ya njaa hakuna bausa. Na mshukuru Mungu maana kuadhibiwa hivyo bila shaka ilimfanya asiniweke kwenye moyo wake. Anasema wewe nenda kwenye mziki tu usikucheza. Mimi sina shida na wewe. Asubuhi watu wanalima, amekuachia kipande chako. Wewe akuamshi. Akipiga jembe kong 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 asubuhi hujamka. Wewe lala tena kama mpaka saa 6. Kisha lala mpaka saa 6 kiamka, nenda kaanze hata kwenye jua kalime posho. Yaani sehemu yako. Lima umalize. Utaona chakula chake, hana shida na wewe. Lakini anafanya hivyo, hana watoto wengi. Ana watoto wawili. Angekuwa na watoto wengi ungesema anaonea watoto wengine. Lasha. Lakini angenilea hivyo ningeharibikiwa. Kumwadhibu mtoto haina maana unamchukia mtoto. Usimweke, unaweza kusema umenyamaza. Mtoto wewe amenikwaza. Yaani mtoto wewe. Sasa umemweka moyoni. Umejua anafanyaga hivi na hivi. Wewe. Mnyime chakula lale na njaa, akiamka mpikie chai ya maziwa anywe. Haleluya. Adabu haina muunganiko na kumweka wapi. Bora mpe adabu. Alafu umtoe kwenye kifungo. Kuna wakati mwingine watoto wetu hajafanikiwa, lakini maneno tuliyowatamkia. Inawezekana mtoto alifanya mabaya katika udogo wake. Alikukwaza, alikuharibu kitu chako. Ukamwambia kitu. Kitu ulichokisema je? Ulisema. Ulisema umemsamehe lakini ulitengua. Je? Uliomba msamaha ama ulifanya nini? Uliungama. Saa ingine uliomba msamaha ukuungama dhambi. Ukujutia yale uliyemwambia ama uliyemfanyia. Nendo katafakari. Wakati mwingine watoto wetu wafanye vizuri, watoto wetu hawapati mafanikio, lakini kwa sababu ya mambo tuliyowaambia ama tuliyowawazia. Unaweza kumwazia vibaya. Hata akikutenda vibaya namna gani usimwazie mabaya. Unaweza kumuua
kimafanikio yani, napenda wamama wengine yani wamama saa ingine ni vizuri kuzaliwa na mama kama yule, maana ukiwa mdogo umemfanyia kosa anakuja nguo yani anakukimbiza na unasema wewe unaweza kukimbia yani, anakukimbiza inabidi usimame tu ili ukutandike ili aishe. Maana ukikimbia atalianzisha saa yote. Unanyamaza unasimama tu ili akutandike aishe. Usiwe mpole kwa watoto lakini unawaweka katika moyo. Inawezekana una tatizo na watu wengine lakini uzao wa tumbo lako. Mwingine mjamzito. Mume anakutesa unaanza kusema kama isingekuwa ni wewe kwenye tumbo langu, yani mimi ningekwenda kwetu kweli yani. Yaani mimi wewe. Ulisemaga hivyo. Uliungama. Mume wako alikutesa wewe mjamzito. Ukasema niende kwetu ama niende nikaolewe na kale kabwana kalikuwa kana nimebeba kwenye mgongo ananipenda. Yaani huyu yana ananifanya ananichukulia kama karagozi ama takataka. Alafu mimi mjamzito, yaani mtoto wewe. Yaani nakuchukia kama nini? Alafu baadaye mtoto nyamaza, mtoto nyamaza, nyamaza wakati ulikuwa umeshasema unamchukia kama nini? Kwenye moyo wako umemchukia. Haleluya. Ni mambo lazima tia. Ndio maana tafakari, rudi nyuma ujana wako, kukua kwako ilikuwaje. Wakati mwingine mama yako ambaye alishakufa ama baba ama bibi. Nani bibi alinipasa bwana tupate aweze kuongea na bibi? Bibi. Nani bibi alinitenda? Bibi. Lakini bibi alishatangulia mbele ya haki. Ungama kwa ajili ya bibi. Bila shaka tuondoe watu katika vifungo. Kuna watu ambao walishakufa. Amekufa lakini maneno yale angali yanaishi kwako. Angali amekufa lakini ni gereza gani ulimweka? Kifungo gani? Twende nyumbani. Tukatafakari eneo gani ambayo bado umeombewa miaka nenda rudi haijapata suluhisho. Mwambie Bwana nionyeshe chanzo chake. Umeshindwa njoo kwangu tuombe Mungu. Wiki hii tulieanza tukimaliza. Kila mtu aende kwenye hatima yake. Inawezekana hizi siku zisiwepo tena. Hizi siku zinawezekana zikawa za mwisho, zisiwepo tena. Haleluya mtu wa Mungu. Amen. Nani mwenye neno? Mchungaji unatuchekesha. Mi hata siku hapa kwa ajili ya kuchekesha watu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusimamia neno la kweli. Na mimi nakwenda kufanyia kazi. Na mimi nakwenda kufanyia kazi. Amina watakatifu wa Bwana. Tunahitaji tufanye kazi ya Mungu. Wewe unadhani kuna watu wanafanya kazi ya Mungu sasa hivi? Acha hizo. Watu wafanye kazi ya Mungu sasa hivi, watu wacheki na sura. Wanatafuna nyama zikishaisha umebaki mifupa, rudi kwa akina huyo mchungaji George. Wanayependa kula mifupa. Na mimi sasa hivi mwenzako habari ya mifupa sitaki. Meno yangu imesha kufa ganzi, imechoka na mifupa. Inataka kutafuna nini? Nyama. Ninataka nile nyama. Watu wanakwenda watu wakikule kishatafunwa nyama, nataka aje kwa mchungaji ambaye anaona watu bure tu. Mimi nataka nile nyama sasa hivi. Haleluya. Mwenye neno kabla sijaomba. Kabla sijamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu maana kazi iko kwako. The ball is on your court. You either play it or not. If you like or if you don't like, it is on your court. It is your turn to go and play that ball. Ni wakati wako kwenda kucheza huo mpira. Mpira nimekupasia iko upande wako. Nenda kacheze mpira huo. Mimi nahitaji kwenda kucheza kwa ajili ya maisha yangu. Mimi naenda kuwatakia maisha. Hapa ni sehemu ambayo kila mtu sasa anakwenda kurudi kwenye nini? Kwenye ubao, drawing board, na kuanza kutafuta. Lakini usitafute kwa akili zako. Mkaribishe Roho Mtakatifu ili
akutafute na wewe, atafute na wewe. Kuna watu nimewaombea lakini hawezi kupona. Lakini baada ya somo, baada ya somo nikupe mfano, baada ya somo la msamaha. Selina, tumekuwa tukioma na Selina. Tumegundua kitu ambacho hata Selina ulikuwa unajua. Tumegundua kitu, na nusu ni niseme, tulikuwa tunaomba na Selina katika ya wiki hapa. Katika kuomba kwenda katika msamaha, tumegundua Selina alikuwa ni mtoto wa dawa, huyu Selina. Yeye na dada yake. Maana yake watoto wengine wa mama yake walikufa wote. Alafu mama yake akaenda kwa kapeleka kwa mganga ili sasa watoto atakeza wasije. Akaenda kwa mganga. Mganga akamtengenezea dawa. Akamwambia utakapopata watoto unyoe nywele zao na watoto hao uwalete. Sasa matatizo yanayomsibu yeye na dada yake na familia zao ni kwa sababu mama yake hakumpeleka yeye na dada yake kwa yule mganga wala kupeleka nywele. Amekuwa anaumwa kichwa mpaka jicho linataka kutoka. Lakini tangu tulipoomba bado kichwa kinakuuma. Kichwa hakimuumi tena. Lakini baada ya kwenda kwenye toba tukampata huyo mganga. Aliongea mambo mazito sana. Kuna ndoto huyo aliota siwezi kusema mwaka jana akaniambia tukatafsiri. Akasema tangu mwaka jana aliota ndoto hivi na hivi. Lakini hata fulani wake, hata wifi, ulishamshinda. Lakini mimi ndio nimekaa hapa maana kuna naye nijua, lakini huyu ni wa kwangu, huyu ni mtoto wa dawa. Sasa huyu anaanza kukumbuka anasema kwa kuna kipindi mume wake alikuwa anampiga, alafu mume wake akaenda naye nyumbani. Alipoenda naye nyumbani, akaambiwaje? Uliwaambiaje wewe mume? Usinipigie mtoto wangu maana ni wa dawa. Wa dawa. Nilipata kwa tabu. Sasa, mbona hujawahi kuniambia? Lakini haya yote ni kwa sababu ya hii wiki ya msamaha na kuhakikishia kwamba utakula mema ya nchi mheshimiwa sasa. Amen. Utakula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Ukiangalia kwa sababu hii kiomba katika jina la Yesu na Mtwanga na naye Mtwanga tulishamshinda. Kumbe huyu ni mtoto wangu maana ni madawa. Nasema ya sana nimekaa kwenye nywele, nimekaa mrefu sana na kwenye jicho. Amen mwingine sasa. So ndio nasema hiyo takatifu kwani. Tumeanza kuona matokeo mazuri. Hebu itumie. Tutumie wiki hii. Tutumie wiki hii. Mimi nataka eneo ambayo inakusumbua. The area which is giving you a lot of headaches. It might be just an area. Go and repeat of it. It has got connection with the jailers who are keeping on torturing you. You are being tortured. You are not totally sick. Even if you are checked, no signs of sickness is seen, but you are being tortured. The jailers were in the hands of the jailers who are torturing you, keeping on torturing you. Uko kwenye mikono ya watesaji, wanayekutesa, wanayezuia hatua zako, wanayekuzuia kumiliki, wanayekuzuia kuishi maisha matakatifu. Agizo kuu, tumeshafikia kuishi maisha matakatifu. Tumeshaishia kula, tumeshafikia wakati wa kula mema ya nchi. Lakini watesaji, na wacha nikuambie, nimeogopa Mungu. Kwenye ndoto Joshua, yani ndoto ibayana kabisa. Hebu nifuli, baada ya ndoto hiyo, baada kupata habari hizo Joshua, Selina kaota ya kuwa huko nyumbani, yuko nyumbani, lakini umefunga nini? Nyuma yake kuna mtu mmoja mrefu sana. Alafu, anakuuliza wewe ni nani? Senani maana yake? Alafu ukajibuje? Akataja ukoo, alafu kaanza kumkimbiza, ondoka ondoka. Tukapata
mrefu kale ambacho kalitoa dawa akapatikana mtoto wa dawa watoto wa dawa hatimaye akafanya nini akamfukuza rasmi maana alikuwa anamshikilia kiuko lakini kwenye ndoto anaota sasa baada ya kwanza mwambie na kumdua yale yule sasa ana alipomwambia jina la ukoo alifukuza akamfukuza sasa ondoka maana yake alipokuwa anamshikilia na mateso sasa amemwondoa lakini kumuondoa maana yake usumbufu ambayo iko katika msamaha na mambo mengine haya ni matokeo kwa mafupi tu ambao nakwambia kuwa hata wewe bwana hata wewe uso wako umeshalainika sasa hivi hebu simama juu akuone amekuwa mkaka sasa hivi si ndio hebu geuka muone uso wako unang'aa sasa hivi na karibia kupokea mahali haleluya pigia mkono na kuna kubwa na karibia kuozesha muone sasa hivi amekuwa kia uso wako ulikuwa unatisha alikulatisha sasa hivi yaani amesharudi kuwa kijana lakini lazima nimpitishe kwenye sasa habari ya msamaha maana kuna watu ambao kuwasamehe imekuwa ngumu kwako haleluya nitapitia na yeye kwa sababu tumeshaongea mengi katika maombi lakini bila shaka atabidi asamehe wengine ili aende ana sauti ya kutisha huyo kijana huyo kijana ni mwimbaji wa tano lakini hata anapokaa wanakuja kanisani mara moja moja hata dada yake ambao nilimwombea hapa akasema narudi Kigoma na kwenda kumpatia kaka yangu haji hata si mapiga hata mama yake mzazi akiki hata mama mkubwa haji kanisani lakini huyu kijana kila siku anakuja kanisani kila siku anakuja kanisani ndio maana sasa hivi ukimlinganisha na wakati ule alipokuja iko mabadiliko haiko mabadiliko iko mabadiliko haiko mabadiliko nasema hivi utamuona akitoka akienda kwenye hatima yake na wewe je naenda bado namsikia ule kaka yani ule kaka wa mama ambao mmeolewa na wale makaka mliokuaga nayo penzi hizo haleluya hamwezi hata kusema haleluya sema haleluya mwana mama haleluya yule kaka aliyekuchezea maisha yako aliyekudanganya yule kaka ulimweka kwenye gereza gani ama kifungo gani yule ndugu yako ulimweka kwenye gereza gani na kifungo gani yule baba mdogo na baba mkubwa aliyefanya sacrilege kwenye familia ulimweka kwenye gereza gani na mimi siwezi kuongea na baba mdogo bwana siwezi siwezi alifanya moja mbili tatu nne tano unatakiwa kumwambia baba mdogo unamwendeaje Roho Mtakatifu atakuonyesha nani mwingine mwenye neno haraka niombe haraka niombe muda umeenda ukina maana yake hatujaelewa anza ibada upya twende mpaka jioni si ndio kama nasema mchungaji mimi nimeelewa niachie kazi tu niende nikafanye naenda kufanyia kazi mimi naomba Roho Mtakatifu akuwezeshe wewe ni funguo ya maisha ya watu wanaokuzunguka hata kama si ndugu wa damu hata ndugu wa mbali hata majirani hata watu wanaokaa na wewe mmoja wewe ni funguo mimi ni funguo maisha ya watu najua jinsi Mungu anatumia kufungua maisha ya watu Mungu akutendie kufungua maisha ya watu kwa jina la Yesu. Mungu akutendie kufungua maisha ya watu kwa jina la Yesu. Ufungue maisha ya ndugu zako wote kwa jina la Yesu. Amen. Mtu mwingine mwenye neno kama sitamshukuru Mungu. Nisho kwa upande wa watoto inakuwaje kutu msamaha. Kama wake kama wafungwa wawili ya. Huyo na kitana sasa ya sana kuna kutokana na mdogo wake anasemaga mdogo wake anamuonea. Na huwa anaweka moyoni sana. Kinachofanyika ni hivi. Wewe nilishakupa dawa. Mama niliwahi kusema hivi. Watoto wetu tunaewa sana. Kuna mtoto mwingine amezaliwa na moyo mzuri wala hana kitu kinachoitwa ukorofi. Kuna wakati mwingine unaweza hata kaweka chakula chini. Lakini mtoto mwingine
anaweza kawa anakula taratibu kwa sababu watu wameumba tofauti tofauti. Lakini mwanzake anamfanyaje? Anaweza kawa anamuonea. Ikawa inaleta nini? Ikawa inaleta shida. Wewe mama ama baba ndio unayeweza kuendekeza mambo haya. Nilisema siku ukiona mtoto mdogo anamuonea kaka yake, usimruhusu kaka yake aje apate akili amjeruhi. Mwadhibu huyo mdogo wake kila wakati atakapomuonea kaka yake. So kama ukimwadhibu mdogo wake Wina, sidhani kama Wina anaweza kumwekea moyoni. Lakini kinachofanyika, usipomwadhibu yule, bila shaka hiyo inakapa. Lakini ukimwadhibu, maana ile inawezekana anajui, inawezekana yule mtoto unamfanya afanye, umeona? Lakini huyu inakuwa mbaya kwake, lakini yule ni mdogo bado hajaelewa, umeona? Lakini kumbuka mtoto tunaambiwa tusimnyime fimbo. So mchape yule kabisa kwa chochote kinachohusu kaka yake. Kaka yake ana kila tena kabisa, huyu kanitendea lakini mama kamchapa. Ile adhabu aliyepata tayari. Ukifanya hivyo utakuwa unamsaidia yule na unamsaidia huyu mama. Hayo yanaweza kaleta doa. Kwa sababu haya si anafundishwa, si yupo na yule yupo. Yule bado ni mdogo hajui. Lakini na yule naye ana akili. Acha nikwambie. Hakuna mtoto ambaye ana akili kama yule mtoto wako mdogo. Nimeshawahi kukutana naye mara nyingi sana, lakini mimi ninapoongea na mtoto najua tu. Muuliza, mhoji. Napo mhoji jinsi anavyojibu. Anayo uwezo mkubwa sana yule mtoto pamoja ni mdogo sana. So anachokifanya yule ajui ama anajua? Anajua vizuri sana. Anajua vizuri sana. Na anateka advantage kwa sababu kaka yake ni mkono. Saa ingine fanya hivi. Chukua kafimbo mpe kaka yake alafu amchape hapa hapo kiwepo. Chapa. Ukifanya mara tatu hauwezi tena kachezea kaka yake. Maana baba na mama wataruhusu kaka amchape. So ukifanya kitu kama hicho umepata suluhisho ya kudumu katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kafanye hivyo, usipopata matokeo leta nimbandike mkono. Haleluya. Nitameta vito. Maana kama ni kupiga inapiga sana. Kaka yake anampiga kweli. Lakini anarudia vile vile. Kama ni kupiga tunampiga sana. Kaka yake anamchapa. Lakini kaka yake anampiga, msimpige. Wao wanafanya nini? Wanampiga. Usimpige mtoto, utamuumiza. Mfanyeje mtoto? Usimpige. Tatizo wazazi wengi wanapiga watoto. Usimpige mtoto, chapa mtoto. Imeshindikana mlete ni mchape. Wewe mlete nitamchapa. Haleluya. Usimpige, maana ukimpiga matokeo mabaya yatatokea baadaye atakusumbua. Unaweza kumpiga mgongoni lakini ukasababisha mabaya baadaye akakusumbua. Lakini uchapwa. Mlete mimi nitakuchapa, utaona ninapomchapa. Namchapa. Na nikimchapa atachapika kweli kweli. Haleluya. Hey, kama itashindikana mlete ni mchape, lakini usimpige. Usimpige utamuumiza. Ngine? Tumwingine? Kama una swali ama neno, nataka nimshukuru Mungu. Inuka jini mshukuru Mungu. Ukinya maana yake watu hawajanielewa. Si kweli? Si kweli. Si watu hawajanielewa ama wamenielewa? Wamenielewa vizuri? Lakini ni wapi watu na nafasi sio? Mimi nikii nipo. Nitakuwepo. Nitakuwepo. Hebu tutumie wiki hii kutengeneza maisha yetu. Ninaomba baba, ninatukuza jina lako. Kwa ajili ya baba wakati mzuri tuliokuwa nayo. Umesema nasi kwa moyo wa upole. Umesema nasi baba wa rehema. Kwa kila jina. Ukitupa mifano tofauti tofauti katika maisha yetu Bwana. Ni kweli umetupeleka mpaka kwenye agano la kale kuhusu msamaha. Baba iko dhambi. Baba inayounganika baba wa rehema na mabaya katika maisha yetu. Lakini kwenye dhambi panahitajika msamaha. Pasipo damu hapana msamaha Bwana. Katika damu ya Yesu baba tulipata kukombolewa na kusamehewa Bwana. Ulikuwa kwanza kutusamehe Bwana, nasi baba ukituagiza tuwasamehe wengine. Lakini baba watu wako wameshindwa kusamehe na kuachilia Bwana. Jehova mwenza wa yote,
sisi kama wana wa ufalme na katika ule mfano wa ufalme wako Bwana ikitolewa baba wa rehema na ikifananishwa na yule baba mfalme aliyekuwa na wajoni wake ama wafanyakazi wake na akiwadai. Bwana, tunapokwenda kufanya kazi, tufunulie maeneo ambayo baba tumeweka watu kwenye magereza na vifungo, nasi tukawekwa katika mikono ya watesaji, na hata maeneo ambayo sisi pia tumewekwa kwenye magereza ama vifungo, na baba waliyetuweka kwenye baba magereza na vifungo nao wakiwekwa katika mikono ya watesaji, tunahitaji kutoka katika mikono ya watesaji, kutoka katika baba wa rehema magereza na vifungo nao wakipata kutoka. Neema yako itufunike, ituokoe na mabaya yote Bwana, na ikiwa ni wiki ya ajabu katika maisha yetu na mwezi huu ikipata mwezi wa kuzaa matunda katika maisha yetu, hata baba aliyejificha chini ya makabrasha uyafichue baba na kutuonyesha kupitia Roho Mtakatifu kwenye mawazo, ndoto na maono, na udhihirisha kimwili Bwana na kiroho, na baba tukipata kuanza upya na kwenda kukutumikia wewe Bwana, na katika jina la aliyetusamehe na mtu mmoja sema amen. Basi tunafikia mwisho, naomba kae tukwa Mungu na fikia mwisho.